Wakinya thainya mitabu inia kamemi kayuka mwiki Chuma tatugi nyagatana Neidhali ya usha Mwavuni wake luba ikiye baby tunis Karibu sana mitabu inia Nanike tuwa gazeba Mwenyewe Mutaikinya Kingpin Himself Mwago mwze Neidhali ya shaina T-Master Okire heruani Shachamuka Alipo amuka kwa ndoto Na kurudi duniani, ya karudi, roho ikarudi kwa mwili. Yes. Akasahau kukuja kameme. Akaenda wapi? Yugoslavia. Shajamuka. Jumatatu vinyaga tano, mitabu inia kameme kayuka mwiki. Kameme FM. Air. A very good morning. Good morning. Negado. Mitabu ini ya kameme kayukamu igitha idhano na dagika ikumi. Kumani ya idharele tuko korotwe na jorua ya kothi. Na nejoe niwetele ide jorua ya kothi. Bill nesio kwa bakoli galiga very very fast. Todore u kumani ya hau tunaenda tuki kuingilia. Cheza sita. Tumana basi ya kuitha ato siya mwenye kosto mekore 2-4. Uliruwa maitana giridhano besha hili ya wadha. Kanashu na kuihota nidani hau hau instantly. Very good. Wow. Nibs Technical College. We mwega mothikiriria ne Alan Jega kuma Nibs Technical College. Nibs ni college irina gurani nene na college ege oyo the ne todo wawe ruteri wa ruteni ya itu harigo dhomivya githomo kigashiru. Ruteni ya marina both academic and industry experience iria tumete mahote ku impart skills and attitudes iria isetete graduates aitu apart. Our faculty members ni mahota gako identify time takers na kama dhode kira special programs ya kumahoti vya kugea na mastery of concepts and skills. Goko NIBS tulina heavy investments in state-of-the-art facilities. Ulina mweke kujoin September intake coordinator, fashion and interior design, hairdressing and beauty, automotive engineering, electrical and electronics engineering, kodhia journalism and media studies na kodhi genyigi. September intake neradhye nabere. Tosherele campus chito. Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue. Hakuena railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiro Kibo. Onekana Ogata Rogai campus. Nabayadhi mone 0721-107701. Kana 0722-547-746. NIBS Technical College. Developing character, skills and competence. Ene wadete gashai kega. Gashai karago shajamuroka bereria mudanya wakuena mayo. Shai mwega ni uriorugeto na iriari ya Brookside Dairy Best. Brookside Dairy Best ni hea gashai wakumusha mwega wakenera we onaria muranyu wanera nao. Kumenya meigi meigi ya Brookside Dairy Best nyitandira na gatonyo wabu wana mudhe kegei orushine tokiara huka. Ogoko nekwa kameme kayokamo igeto dhieta wega Tafarela ne agusha jamuka Itha rea jorua yako di Jetagwa mudhoni wake ruba Yes na nige tuwaga theba Natuena Pajiko Wow Pasoso ito Tuwete rea jorua yako di Yes Hey. Before Jorua kuje, ukona ka Jorua kadogo. I have an ask. Ask. Dena kiori. Yes. Ori. Let me ask you. Ori kiori. Orori ya chef kana neni orori kiori. Chef tena beef direndo horo wake. Chef aliongea vibaya. Kidogo ali handbag shame. Si poa. My lawyer will talk to you. Yeah, we shall deal with you. Yeah. Ask me. I have an ask. Ask me Toto. Tell me. Yes. Three things. You have an ask. I have an ask. Please ask the ask. The answer is here. The answer is there. I will throw like a bullet. Bora ni maswali iko na kichwa. Yangu na iko nayo. Very good. Lewe. Yes. I'm asking. Yes. You tell me three things that you hate. And remember, hate is a very strong word. What is hate in Kikuyu?
ido kana maudo kana maudo matatu maudo matatu taura content creator maudo matatu hivi ndio watu hii baba hiyo Maria sokia sokia msikwa bure maudo matatu and I love your Samira mobiles cape cape yes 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 it's very nice grace wa Samira wisho ni that they dirimu wanake is matching the name ndio kaita na kofia muno hii ate maudo matatu Maria umenete fio kana Mario thoire number 1 Karekwa dekoradika. Yes, we have to. Kare ime, kare wera derethero kondu kungi. Yeah, we have to take notes. Kameme tirwi, we nyore wa bue. 3. Number 1. Kere adoire pio kegetoma oda karie pio. Ukawa kota jirite. Okay. Ona korone roja. Give me a call. Ulimozi wangu yo kithiwa kota jereta tiendaga. To nie didi ya kwene. Na nejue na nyabe gurege. Nejue na bawa nuhalia rokira. To nedele ugire ni goka weekend. Hau uraki ugete. Uraki ugete. Uraki ugete. Kirikiru uga muda goke. Uraki ugete. Okay, anko. By the way, ni ene dhuili yorimuzio. Wago kama udato igete. Ewa mbodo kukira age siri ya terenda uka kujerela. Seriously? No. That's number 1. Number 2. Gukwenye ratako, getuwenye ratako. Keep your friends. Yeah. I keep my friends. Yes. Hi, Kenyita. And my friends are my friends. Yes. I will do anything. Blood and sweat. In times of goodness, in times of worse. To protect them. 100, because are very few. Yeah. Not more than 5. Not more than 20. 5 ni kidogo. Kwani weza buroja. And he number 1 kwa list. Naoba. Number 3. Number 3. Kedo, kerea, ebu repeat the question again. Niki, kedo, kerea, odo ire fiyo. Repeat in English. Swali ni yangu. Haya, shine nayo. Repeat in English. 3 things that you hate. We are at number 1. Number 1, dogo ke, niye kwa kota jiriti. Ona koro no, ona rea matoi. Madako ono na koro ni my best friend Roger. Yeah. Todo die dete, todo nani didi ya kweni. Noko li rogueri. Really. Number 2. Yes. Ukwenye ratako getu wenye ratako. Kama hura gira thimu kima tumagira WhatsApp. Keep your friends and me don't want your friends. Yes. Number 3. Backstabbing. You backstab me. Yeah. Me I don't know 70 times 70. Backstabbing. Backstabbing ru ne. Betrayal. Betrayal. Anything else you can do. You can talk shit about me. I don't care. Yes. Zilikuwa tatu. Nimepita. Umepita. What do you hate most? Nothing. Wait. Kuila jirajiru ya kuthaka cheza sita. Kuila mani. Na jireno ratha kanaihe nyama keria ote kuregwo airtime yaku. We urauga atia we, tuture tumemenye. Na guo hotani ni kuma shiringi ngiri igana rimwe nginya shiringi milioni ithano hau hau, ukarihwo na M-Pesa. Eni, thaka cheza sita faster makiria ukihudhira 24224. Ni uhudhu, tuma kiugo kameme kuria SMS 24224. Ikira M-Pesa pini yaku, weho tanire besha hau hau. Obey teams only, gaming is addictive, play responsibly. This message has been authorized by the VCLB. NIBS Technical College. NIBS ne Brad itekete muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigaciru wirutiri witu hari guidance and counseling ne murumu goko NIBS Technical College ulina mweke ku join September intake coordinator business management and administration human resource management supply chain management computerized secretario na shipping and logistics September intake ne radhi nabere tosherere campus chito Nairobi campus Thika Road campus on kana Ogata Rogai Campus nabaya dhimone 0721 107701 kana 0722 547
7746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Sunday nilukete tariki nyanya September 2024, His Grace Bishop Michael Wanderi ni arakunyitoge ni kanithaini wa CFF Kiabu Town, theini wa Healing Service. Nimothe nyawama hoya maku huwera aruaru, agikorori muruaru merimu uretaho na guo, mawaja na minyamari kwe taradhira, merimu yago ikirio ni arogi na aragori, okana family yako wete ketie kwa mukiro honyo theini wa retoria Jesu Christo. Dhafuri gana ria muguwaja muhari wa meogoiri. Agiadhana, akemahonia, akemahono kie kuma gekuine. Nitheini wa Healing Service, Sunday no yu kete tariki nyanya September, kumadha igirishi ya rushini kanithaini wa CFF Kiabu Town, kungedhera posta dhudo wa KK Towers, theini wa hemanene. Inyuothe murianyiti ogeni. Right, right, right. The guest is here. Kameme kayukamwe. Kameme. Tukega ashiridhia dogo ito ona muna makiri. Naruno tomukirewega. Emuta. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kamoinge. Watu wanasema ni ya winja, ni ya kothe, ni obina, ni, ni wanjine. Master Davy ena badhiri. Kaido ya tena badhiri. Ni naoni menjile. Kothe daino kanabia. Aterele. Rugari, what do I hate most na badhiri? Why is it funny? Na badhiri wauga. What did I say? Watu kukuja kwako kama hiyo ni number 1. Hiyo ndio. Hiyo ndio kukukua. Backstabbing ndio number 3. Yes. Backstabbing. Umeka hapo unani backstab na ni best yangu. Hiyo ni BTL. Nazalia. Eh, hata ukikuja kwangu unaniambia, ah mimi nazalia nikufe. Na mimi na sasa tuseme for example nilikuwa napita tu. Ukienda kikuja kwangu. Eh, rugudia na kugogoro. Enda kwenye unakoenda. Fegia NCBA nehea naga financial solutions itiganete ta corporate banking, asset finance naige nyike. Nareu ne manahi guraho ge jaroge dhoguri town. No wende gutwika a certified nursing assistant. Gutirikodo kogyo ge kenyanira. Otika korea Lake Naivasha Institute. Gukukodomira kodi ta certified nursing assistant kana caregiver. Counseling and guidance. Community health naige nyike. Kumenye maige. Ikaramita boine ya kameme. Kayukamo igi. Right. Joy Kuma. Aya. Horone muaje tia kore mero. Darakanithi. Uragate. Uragate. Yes. Doe jogu nake nia tuwekete mudo wako ikarake godhaga mono. Nia nakariri. Nia deta sajamuka. Hey. Tone adika yoria kaigwa uragwa urugate. Na nyita kakorea dera aetia. Urugate. Uwa wakaru shio dansi gota abure. Koza rushio tuena country music. DJ Witomoth Ed Doha. Wow. Korea Street 22. Yeah. Dibulo, all the best there. Enjoy. Kesho tuko na marege, maraga, ma country. Na malindim. Steve Roger. Yeah. Na ish. Otio. Wow. Ugo rusho tuke tuke tamke cowboy. Oh, you know. Yeah, wow. And a horse. Yeah. Ve ure. Who gave you the permission to come on here? Hai, dera no aku. Niki. Dewi kalau hanya toko kau itu, luka hakek kau. No, mudi dia waktu kaya Dewi. Kuto makia. Narokara kali itu. Wenu mungkin. Wenu mungkin ni wak. Lions. Thank you Tabitha Media Max. Lion eyesight. Yes, magakolo. Oni mara meko. Yes. Ni mara di mado maido shukari. Mungkin ni lah kali dia dalam menyatu nabi rumah. Mereka terere honey. Like honey. Yes. Like honey. The way you make Korea mero okoro okiroro. Waidhariri, okireherwa ne juicy fruit. Ah, typical. Yeah, my love. Yeah, TV. Yeah, on the air. Webo, waidhariri, okireherwa ne juicy fruit.
Weharirie kuigua tunes iria njega muno na mucamo mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit nio njira njega makiria ya kwambiriria muthenya waku. Gethia Juicy Fruit omothe utuma mahinda mothe ma muthenya waku makorwo mare juicy. Jehova niwe murithi wakwa ndiri kindu ingiaga. Atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru. Andongoragia maini mari na uhuruko. Ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake. Ona ingituika nindirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndiri ugwati ngitigira nigukorwo uri hamwe na nie thiari waku na muthigi waku ni cihoreragia niguo gwikira Jehova niwe murithi waku atarugambirwa thimu yaku hihinya *860*380#. Babe, you never get tired of chewing? Baby boo, here's the situation. Uh-huh. When I chew, I get you. Miss Chew. What you say sticks with me longer. You too much. Thank you very much, hon. Make it a juicy moment with Juicy Fruit. Juicy ni juicy. Flavors zote tamu tena fruity. Kameme Classifieds. Agricultural Society of Kenya ni marako nyitoge ni wemu ikari wa Nyeri na matura maria marigishirie theini wa Central Kenya National Show erega koro Nyeri kuma Wednesday tariki 11 oginya Saturday tariki 14 mweri uyu mushamanio uyu ugakorwo kifiroine showground kwabiriria dinashara cia rocine ginya dinashara hoaine koigera ni 250 andu agima na ciana ni 200 ni ugoka wionere wirute maundu maingi megi uremi na uthondeki wa indo na mangi maingi ni Wednesday tariki 11 na Saturday tariki 18 mweri wa September. Kumanya makiria na kugura tikiti igira roreda ine www.esk.co.ke. Kameme Classified. Neza idhano na dakika 25. Mathao kimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS. Magegwitira graduation yao ya kanana Friday tariki 20 mweri uturi kuria Blue Post Hotel Thika. Mugeni wagitio ni Professor Isaiah Wakindiki, Vice Chancellor KCA University. Magikugwira hotani wa rutwaya ni maranirira October intake thini wa kothi guranisha diploma, certificate in artisan, catering, ICT, secretarial, business, journalism, motor vehicle, electrical, plumbing, fashion, cosmetology, CPA, short courses, driving na igenyige. Ukawe ya dekithia campus ini shio Theka Superhighway na niyogodho midhio computers, marketing, foreign languages satare marehi na guaranteed attachment. Thimu ne 0715-067272 kana 0793-684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Right, thank you so much. Amuso unakafiti sana. Asanti mu Mary Muthoni. Ati wacheni wana leta ijorua. Tularehe jorua tore hona ke mwiso wa mweri. Wekwaza uretu watu ya wekwaja. Ani Chantel, Thesha out. Atukoni nirigiji. Sasa wacheni tu niwasaidie juu. Sasa amwezi saidika. Hakuna mtu ata mmoja anaeza. Ata at least. A guess. At least. Hey. Sikia hiyo sasa. Aha. Hey. Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda Kenya mi wanapenda soka napenda toto chupa na volume bwana. Like a boss check tena we mapewa taco kwangu ni clean so buda fagia ni kuja ndogo. Kaja. From the top. Sasa mwa vijana wa kampu wataza kunita babe. Babe, sasa tutakusikiza. Tushindagizi hapo na maguka na mashosho. Black chocolate. Hebu mpati headphone. Pull up. Kabarak University. JKUAT. Mount Kenya University. Ma Gen Z, tu bebes. Sasa hapa ndipo, twende. Ati nani mana? Mana, tipsy G. Ati black chocolate ni fine melanin, bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, soka napenda toto, chupa na haga. Ay. Ati tenda wema pewa.
Kwangu ni clean so buda fagia kwako. Nikuje ndogo jutakula kushoto. Sitake kuona na my dirty version. Nilijam nikasampo mali yako. Ate. Manzi yako na mpangoko wakanda. Tunapigianga. Tunakusengenya ni Mr. Last Guy. Manzi yako ashanipenda. Mtoto wa nyumbani, toto la home. Kenyan girl kanapenda ganji. Ai mdomo moja. Vibe iko top kwenye floor. Joker na perform, Joker na perform. Weka dance atipi. Cheki maneno. Ana kuingilia. Tipsy. How pretty is your neighbor? Juu wangu Johnny Bang. Jana saba ilinibamba. Venye bana liben. Nilizubalia den. Taki zubi zubi gang. Nilicheck nika check. Again and again. She's a 10. Kame Eva. Kasipo geuzo. Kataongua. Nika diva. Kana sumbua. Kana fanyadi mina shiva. Na sina kiwa. Mina cheza shua. Kata jipa. Sina nijua. Bang check confirm. Nishake mpaka tam. Na venye joka mevaa. Kame kaa. Kame ni cham. Na bado si jangam. Matakani jina ya gram. Na inafanya na jam. Bana inafanya na jam. Taki na kati, taki taki, mi nataka sana. Taki na kati, nataka kukujua sana. Tini ya maji, taki taki, mi nataka sana. Taki na taki, hey. Hi my friend. Jezi wanajipenda, ona venye wameja. Unaona madhara huku online. I'm telling you. Wanasema wazazi wakalale. Digi makula venye natingiza faster. Kama lifisa koni madanezo sianda. Alafu ni kastona, kanapenda mashata. Totola, totola. Nasiati nini ni kabak. Zidi mavela jona ganji ya sadaka. Na kana ningam koni itajagati papa. Ni tam juu ya tam kila time ni kichapa. Totola pas, soli bidi nika. Roger, my father, good night. I know my girl ready. Yes, Aja. Aya. Guy. Right. Wanani sema ti napenda denda. We kuenda napenda pesa takuliko denda. Tena na tena denda itani renga. Juu nisha kemba nisha penda nisha tenda wema. Wanani sema ti napenda denda. We kuenda napenda pesa takuliko denda. Tena na tena denda itani renga. Juu nisha kemba nisha penda nisha tenda wema. Nitakunyorosha. Sha. Nitakunyorosha. Ineste sikarehe kivya. Sha. My father Raigate, I'm breathing on his behalf. He's not breathing. Like a boss. Hey. Sasa twende. Mana tipsy G. Spoiler 4-3. Tuko na like a boss. Ati leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Sema leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Ati leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Cheki leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Mana tipsi kufinish kumalo. Na masani riski kudunda kudonjo. Kazo tuko on na tuko juu ya mangango. Magode chok na ile kwela no. No ukundo. Na bigi banga mababa sana kwanza mababa. Ashiarile shaija. Leude shaija. Cheki tukala tupienga mara kwa mara. Kuchanganya wababa wapate kucheda. He's taking you for lunch na you're taking you for granted. Yani for money unapembuda. Sasa nangushia ati FWB, what the do you mean? Leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Cheki leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Kufinish kumalo. I tell you, shikilia. I tell you, leo tuna finish kumalo. Nidi de dona do me de the Gen Z. Anaole mayan ha, tamoka kasa. Roleta gritio. Mara okire tene. Mara rasi ya nide saija. Roja rajo liete ku finish kumalo. Deko kuera good night. Tipsy G. Wagwan. Kai, dauti ni ate ya goko. Nego to igua. Ada misi ele. Kuhia na atea? Mini kufiti. Ni mwega. Weni. Mwono mwega. Yake kuyo. Hey. Uhoro waku. Shai, shai. Maithode atea. Ni mwega. Oh, ni mwega. Eni. Nice. Shukran. Nice. Ati shukran buwana. Thank you so much. Umothe wenewe guest yako. Wenewe mugeni wito. Nashukuru. Wenewe oraria. Degio. Wenewe wekuo. Na majenzi marago support. Odo utare wona. Arutuwa shukuru.
tare uri muruga zime dare uciana ihetuke aciari kwa thata reke ndimwire na headmasters era marathikiriria ta kuria Alliance Girls tondu ni ndireiwa we mitambo ini principal wa Alliance Girls Bush mwede ciana ihetuke arayani yes. Matwarero of ku finish kumaru Maga kaigeranio maba maigu ari ati arathukuma riu acio ndirakwira school bus cio theorona Kenya hai nyandaro hai ku finish kumaro tunataka ku finish kumaro ku finish kumaro na ni areka wega muno ni ku empower the young generation. Good morning. Good morning. Uko salama? Niko fiti, niko best. Niko tuira marito maku negeza tuigwe anake makuga ati ya full full ile ya kitambulisho. Tipsy G in the building, Mr. Black Chocolate, Mr. Kufinish Kumalo, Mr. Shumpele Shumpe, Mr. Taki Nakati. Na majina ya kitambulisho. Jitago Kevin Ije Gawambo. Jaga! Jaga isu! Ya kinyelero! Gai, ni urona doitule mazire? Jega wa mugo. Kelvin Jega wa mugo. Muthamaki. Nie ndire ndaiho makithe oguo. Ate? Wow. Kelvin Jega wa mugo. Jega ciariirwo ku. Ah, nimezaliwa Nairobi. Eh. Dagoretti specifically Kawangware. Ate. Geto kule. Geto kule kule ndani. Umezaliwa huku? Seti, watu wa Seti wanangamu. Wanangamu wanashika. Wanashika. Kai ututue kolere shen kidogo. Please usitupatie kama ile ilikuwa ya meja. Tuwekora kidogo. Juu ya sasa majenzi wa Nyeri. Majenzi wa Meru. Wangamu. Kwa kina Life Life. Wangamu. Kwa kina Life Life Karatina. Na sasa, fadhe ametoka wapi Mr. Mugo? Mr. Mugo pia. Kwenye wocha ni wapi? Kwenye wocha. Kwenye wocha ni wapi? Shosho yako ametoka wapi? Shosho yangu ametoka Kiambu. Shosho yangu saidi ya mam. Ya mam. Ametoka Kiambu. Huko ndei ya huko. Madhe anaitwa aje? Madhe anaitwa Stella Wanjiku. Stella Wanjiku. Ametoka Kiambu. Kiambu. Kiambu wapi? Huko Limuru, huko ndei ya huko. Huko ndei ya. Haya. Ni ndio iwe ginyabote ya kiugani wao. Bote nake, unajua bote jogu? Eh usija mngam lakini. Anaweza to yuhurageria goko. Matu inene kuererwa. Uya jangamiwa. lakini area kuna njogu, family yetu kuna njogu so. Naweza onana baadaye. Ujaisikia mtu anaitwa na karango umemmsikia? Bado. Uja mngam. Bado. Kaigo bia yaza. Hizi ziara leo tulinda. Unasikia mtu anaitwa Gathemba? Gathemba. Labda hapa kwa radio. Ah, go on. Eh, Greta Karago na bote. No give kira gira maguta ate igoro. Wana ni alaigwa atarwa matha. Atarwa matha. Aduh, sedangkan. Lakini Samido. Samido. Kabisa. Ayeh. At least alamenya dua ni apa tiada komennya. Bote jogu bado. Bado. Bote umat TikTok. Please joka Facebook. Joka Korea korago. Kau dua Amerika mai tua milenio. Ani gua itu aja ni si. Mwana gani mwuru, ya dhuka. Kwa hivata wajiru wa waya huyo? Bado. Hiyo bado. Uja mngamu. Ya ngamu. So mwadhia metoka huko Ndeia. Ndeia. Nasaidia babako Mr. Mugo. Mzae ni waka Nairo. Ni wa Nairobi born and raised. But nasikia kakwao ni Muranga, Muranga. Muranga wapi? So hiyo ndo sijaijua. Kutupo wapo iria ye. Ono, ono, mire hiyo siya na siya toke. Ndoe kinya kwao, Muranga. Ainu kage sagiku. Wow. So ukazaliwa Nairobi, Kawangware. Kawangware. Utaingia nursery school, primary school wapi?
Kuna shule ilikuwa tu hapo Maeria, mm-hmm. ilikuwa inaitwa Happy Kid I think. Happy Kid. Mm-hmm. Hapo ndo nimefanya nursery. Mm-hmm. Hizo ma pre-unit mani nini. Sasa hizo dadi baba yako anafanya kazi gani those days? Siwezi kumbuka lakini alikuwa anapiga mboka tu. Uh-huh. Alikuwa sawa. Kawaida. Alikuwa nasukuma mali hapo kwa soko. Na madhi? Madhi alikuwa housewife sana. Uh-huh. Tukiwa wadogo hivi alikuwa. Mumezaliwa wangapi? So kwetu tuko watatu. Watatu. Yeah. Kwa what born? Mini first born. Hey. Wow, that's very good. Yeah. Wow. Yeah. That's so nice. Yeah. So umeingia hapa Happy Kid. Happy Kid, yeah. Uh-huh. Nimepiga nursery yangu sasa pre-unit nini. Mm-hmm. Nikatoka hapo nikienda class 1 sasa. Mm-hmm. Class 1 ndo nimeenda Nembu Primary School. Mm-hmm. Iko na huko Dagoretti mali kunaitwa Modhama. Mm-hmm. Kuna Waidhaka huko. Huko Waidhaka. Hapo sasa ndo nimefanya. Utafukuzwa office nini ama hizo story hazikuwa sheria. Hiyo nayo ndo ilikuwa inatubamba deadly. Hiyo ni sheria. Hiyo ni sheria. Tumepitia life. Hiyo sasa ndio tunataka kusikia ndio ule mtu anataka kukua tipsy G na wengine askize sio ati from just somewhere uka jump to the pan. So hiyo ilikuwa sheria? Ilikuwa sheria. Mm-hmm. Mafisi tumefukuziwa sana. Mm-hmm. But tume survive mazena tulisoma. Tulisoma kwa bidii sana. Kulala njaa umelala njaa? Mara moja siwezi kumbuka lakini. Lakini umelala njaa? Kwa mzazi sijalala njaa. Yeah. Haya tutaenda pole. Mm. So ulikuwa utapita ama ulikuwa how are you in school? Utapita? I mean ama ulikuwa naughty boy? Mimi ni mnoma. Mimi hapa hivi kwa vitabu mimi ni deadly. Ala? Sikuwa nasoma sana lakini nilikuwa napita. Ni kwa nini? I think ni Mungu tu nilikuwa tu nimezaliwa hivyo. By default too. Yeah. So ulipita? And nilipita class 8 yangu safi. Mm-hmm. But I think 306. Mm-hmm. Or something. Mm. 306. Yeah. You umepata hiyo ni safi. Ukaitwa high school gani? Ulikuwa umechagua shule gani na ulienda high school gani? Sikumbuki zenye nilikuwa umechagua but kulikuwa na alliance hapo mahali. Nikaitwa Gitaru Boys. Uh-huh. Kwa gani? Mm. But siku enda hiyo. Uh-huh. Nikaenda shule inaitwa Mbugiti Boys. Mbugiti Boys, Muranga. Muranga na huko Gatanga huko. Ehe. Uh-huh. Haya, wewe wa Mbugiti? Mimi ni wa Mbugiti. Nikuwa na medheta wega. Na hita wa Mbugiti hae. Mbugiti. Oh, izi Muranga. Ehe. Uh-huh. Scanners Boys, mazi shout out kwa wote. Ehe. Uh-huh. So hapo ndo mimi mefanya high school yangu safi. Sasa kule high school, paya huku kuna sheria ya kufukuzwa fees? Mara moja. Uh-huh. Inabidi. Uh-huh. Tumefukuziwa mara moja. Uh-huh. Ulikuwa naughty boy. I think ilikuwa zile shughuli zangu tu. Si ati nafukuziwa juu wazazi wameshindwa kulipa. Mm. Mimi nimekataa kupeleka pay slip pale kwa baba saa. Ndio nifukuzwa. Gai. Unailalia. Nailalia. Unafukuzwa unapiga lap unarudi ama utakuja mpaka home? Naenda di home. Uh-huh. Alafu narudi. Uh-huh. Napeana sasa tunasoma. Uh-huh. Nikamaliza form 4 poa. Mhm. Ushaifukuzwa shule? Kufukuzwa nimefukuzwa. Usiruke, twende tu kitu usaidia tu. Kufukuzwa nimefukuzwa. Mara kama ngapi? Mara moja tu. Juu ya kufanya nini? Walisema nilikuwa nina insight strike ya shule. Na ulikuwa una insight? Sikuwa na insight, ni ile tu. Mhm. Singeonekana mbele na kwa Ati. Wacheki sasa, watu wakigoma. Na jina yako ni famous. So mimi nilikuwa famous shule. Kwa nini? Why were you famous in school? I think nilikuwa nini sasa? Nilikuwa tu na makesi tu mbili tatu. Si za kufukuzwa lakini mbili tatu za kuchapo hapa na pale. Uh-huh. Nilikuwa tu na kajina fulani. Alafu unajua nickname walikuwa nakuitaje? Nilikuwa naitwa Gali Teacher. Gali Teacher. Mm. Uh-huh. So ukisomea shule za ushago na ino Nairobi. Uh-huh. Watu kuna wenye wanakupatia heshima fulani. Wanakubrand tu. Uh-huh. So hata kwa hizi mambo mbaya. Na uko na kiugeto cha wangware huko. Uh-huh. So unaexpect hizi vitu mbaya huko kwa front line. Uh-huh. So I think kwa ile mgomo watu wakiulizia, Galiticha kweli. Uh-huh. Kuna tuform 1 tulisikia jina yangu. Tuform 1 tumefikiwa. So sikia kurudi watu walikuwa naenda wanaandika jina za wenye uli note yes. Ama wenye ulisikia. So mimi waliniandika sana. Mm-hmm.
nikaambiwa mimi ndo nilikuwa ring leader hapo. Mhm. Nikachujwa. Mhm. But nikarudi nikafanya mtihani yangu poa. Mhm. Nikapita. Mhm. Eh, na hivyo. Ulipita? Akupita nilipita. Ulipata nini? Nilipata C. Ehe. Kwangu naweza sema nilipita. Juu ya venye ulikuwa noti noti. Juu nilikuwa noti sana, alafu nilika outside school form 4 sana. Kwa nini? Juu kufukuzwa sasa. Oh. Nikaka home. Kama for how long? Kama miezi 4 3. Hey. A whole semester ila nilipita. Ndio makilia na ndio na didare musi. So, so ulika home. Mimi nilika home. Kwa ulipigwa kama G, wewe ulienda tu kufanya exams. Kama G. Yeah. So ulipatiwa G. Nilipatiwa G. For good. For good, go for good. Ukafurahi sasa ama wazazi na wao sasa? Sikufurahi, sikuwa na expect itaenda that far. Unajua ile kufukuza yaenda urudi next week iko sawa. Mm. Lakini G, eh, G itasumbua sana. Maria Joseph uri waya the charger. Wati we dog get audience. Awe wenene, alio tuwe the idio mudi. Onaruja, mara thikiriria tu masapoti mutambo ndukahore. You are going to know any papa no muranga kunena au just area choke ugetwarie gikuyu amenyeire ku mundu ciarirwe ati kawangwa. Be serious. Eh, don't misbehave in front of guest. Ati sasa umeenda home. Umeenda home. Wazazi? Wazazi wana jam tu sana. Ehe. Utapigwa utaonwa wao? Ah, hizo times then nilikuwa napigwa sana. Sikupigwa. Yaani walijam tu. Walijam tu. Uli regret sana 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 though sikuwa na makosa mimi naendeza sema sikuwa na makosa ile tu nilitajwa juu kwa mtu wa Nairobi. Mimi ndo wa Nairobi. Mimi kichongumu hapo shuleni ni nini? But ulikuwa kichongumu? Hiyo nani ulikuwa kichongumu? Sitadanganya. In terms of what, how? Kichongumu in terms of si ati nafanya vitu mbaya, but mimi kuna story tu walimu wangeniletea letea. They are tuned. Nataka kwa maana ruto ratuambia. Unatusho? Hebu fast shuka na udisove hiyo nini yako, hiyo something yako mara mita hiyo something. Kuna vitu hizi tusho. Kuna vitu huko sasa nini ilikuwa inafanya usitingizo tingizo for example? Vitu tu nyingi, najua shule na kuna mambo nyingi. Hata ni vitu tu nikizifikiria saa hii. No naziko necessary. Nisikiza tu. Aruto ne mora igwa ne mora tweka. You know, nikiduri gari target house zile uniacio niyo mararirio. Ukizifikiria saa hizi. Aziko necessary liko tu I think ni stage to your life. Ya ku rebel tu. Ya ku rebel tu alafu juu ya peer pressure nini nini. Mm. But sai aziko necessary naweza sema hivyo. Iliko so saizi ukaenda tuseme hata Alliance Girls kuwaongelesha. Unaweza waambia hiyo tabia aje na story hata kupata hiyo G. If mtu akona ile spirit ya kukosa kufanya hivyo, acha asifanye. Yes. But najua kwa hiyo stage na kwa ngumu. Haikusaidia. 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 Mimi personally kunisaidia. Yes. Yaani nakaga hivi hata nafikiria nilikuwa nafanya nini hizo siku. Nashindwa sana but nasema ndipoa juu ni growth nilisaini nimelearn. Yes. Unaona eh. Uh-huh. But saa tulipita hizo challenges nini nini ku rebel walimu. Yes. Ndio tu waambiwe oh wewe ni deadly you know. Sijui tulikuwa naitangaza hizo. Utambuliwe. Wewe unatambuliwa sana. Kitu ikusaidii. Tulikuwa sema unangorea mwalimu. Unaona? Unangorea. Unangorea mwalimu. Hiyo ni kumungadheria. Kumungadheria basi. Kama hiyo. So ukingadheria mwalimu, wewe ni mnoma hii shule. Ndio maana hata kwa hii mgomo lazima utajwe. Yes. Juu ulingadhia. So kuja saidiane hapa ku kwenda home. Ndio tena twende home. Ndiye kuna siyana ikorelero. Kuja hapa tusaidiane kungadhi ukiwa home. So sasa umeenda home. Umeenda mta. Utaweza kusoma, ume regret, uko stressed. So mta, umejaribu jaribu, but enyewe kuna ile masomo tu mwalimu anakupatia. Na mimi wewe nimekwambia mimi nilikuwa mtoto bright. Sikuwa naweza kujisomea. Mimi ile kenye mwalimu amefunza ndo naelewa. So hata kukaa hapa home nishike kitabu na jidanganya. So mimi imebidi tena nimeanza kuingia mahustle nini nini. Sasa umeanza kufanya nini? Nimeanza tu hustle hapo dogo dogo. Gani? Nakumbuka hustle ya kwanza after sasa ndio time mama amejam sana. Imefika time ile tu vitisho tio jitegemee nini nini.
mimi nimeingia mboka, nilikuwa na maboys wangu hapo mtaa walikuwa maliza form 4. Mm. Mbele yangu sio walikuwa hustle mtaa. Mm-hmm. So ikabidi nimewa join walikuwa at the time nadhani walikuwa wanauzaga ma cabbage. Mhm. Walikuwa wanauzaga cabbage na mkokoteni. Mhm. So mimi nikawa join. Wow. Mhm. Uh-huh. Tukaanza kusukuma mkokoteni hapo na ma cabbage. Mm-hmm. Hiyo kawangware tumeuza sana. Mhm. Hapo hapo dogo dogo season ya cabbage kisha tunachukua tena ma ice. Mm-hmm. Ice cream tunaenda tunazungusha. Wow, ehe. Tunauza uza ni nini kisha hiyo tunachukua tena kitu kingine sisi tumeuza hadi nyasi. Mm. Nyasi ya ng'ombe. Nyasi ya kupanda. Oh, ehe. Una kwa barabara ukipata nyasi. Nyasi po unang'oa. Eh, unang'oa naenda kuuza. Uh-huh. Wow, ehe. Tumepika machapo mahali. Mm. Yani hizo mambo katu fulani mtaani tu. Mm. Eh, lakini tumesukuma at least. Nikaenda sana nikamaliza form 4. Mhm. Nikapiga hiyo si yako. Si yangu safi. Na ukiwa shule ulikuwa unataka kusoma kwa nini? You know the way you say I wanted to be a pilot. Ulikuwa unataka kusoma kwa nini? Mimi nimekuwa gani nikitaka tu kuwa fashion designer uh-huh. ama chef. Vitu zilikuwa tu mbili. Oh, kupika ulikuwa unapika nyumbani? Ndio, mimi nilikuwa mnoma. Mimi hadi sasa hivi ni mnoma tu. Kupika. Kupika. Seriously, mba. What's your favorite dish kupika? Favorite dish naweza sema ni spaghetti bolognese. Bora kwa naisa. Hey. Hey. Asheri spaghetti bolognese spaghetti na minced meat. Ila dopo. Using up. I don't know why using up nini. Wadeshenga. Hey. Hi. So uliko nataka either kuwa chef ama fashion designer. Yeah, ama interior designer. Mm. So ushapata si yako. Si yangu safi. Sasa utaingia college? Ndaingia college. Uh-huh. But before ninge college kwani nimerudi hustle kidogo. Sasa utaendelea na hustle yako? Nimeendelea na hustle. Uh-huh, umeuza nyekire, mtauza nini nyingine? So hapo ndio tumeingia season ya mjengo. Haya. Eh, tumesukuma. I think after form 4. Yeah, after form 4. Naikuwa mwana nere to moyo. Mm-hmm. Wow, ehe. Uh-huh. So ilipata bado kuna ile rebellion fulani ya wazazi ni nini? Uh-huh. Kwa nini? Mambo tu nyingi kukosa kusikiza mzazi. Mm. So mimi niko hustle zangu na sukuma makabe juu kuinje, mama anataka ninge kijani mapema nini. Unajua tu kuishi kwa mzazi. Mm. Lazima una follow rules zake. True. Si kwa ubaya labda yeye anajali sana. Mm. But si atujui hivyo. Mm. So si tuna rebel tu. So kafika mahali tumekorofishana sana na mama. Mm. Hadi ikabidi nimetoka home kwa. Haya. Ehe. Uh-huh. So mimi nikatoka home. Uh-huh. Sasa hii ni before form 4 after form 4. After form 4 sasa. Ehe. Uh-huh. Nimetoka home nilikuwa na mabro wangu wawili wanaitagwa Meshack na Jose. Mhm. Hao ndo tumegrow nao kutoka childhood hadi hadi sasa. Mhm. So tuka sijui ilifanyikaje walikosana na mama yao na mimi nikakosana na mamangu the same time. Mkafunga WhatsApp group ikabamba. Kai. Umare tu iko. WhatsApp group ikabamba. Kabamba. Ehe. Uh-huh. So tukafukuzwa wote. Ehe. Uh-huh. Hatukufukuzwa. Tulitoka. Mkatoka. Tulitoka. Ehe. Uh-huh. So tukaenda mahali na huko. Mm. Tumetoka sana Nairobi. Mm. Ngwaro. Mm. Tumeenda kutafuta cheaper life huko ushagushago tukaenda. Huko kuna itango aje sasa. Mm. Karibu na Rodhegete na huko. Mm. Kuna mta fulani sikumbuki jina vizuri lakini tongo inaitwa Dhome. Dhome. Na huko Rodhigete. Bas. Ehe. Uh-huh. Kuna tukatafuta ka nyumba hizo ends. Za how much? Nyumba hiyo ya kwanza ilikuwa ya 1000 per month. Uh-huh. Au moja per month. Na mko watu watatu. Kwa watu watatu. Ehe. Uh-huh. So hapo kila mtu 330 yake safi. Ehe. Uh-huh. Atalapata kitanda. Na sasa umeanza kuhaso. Tumeanza kuhaso. Sasa unafanya nini after form 4 na umetoka na kwa nyumba na ni 330 per month rent? So after form 4 nilipata kina Joseph huko mjengo. Ndio amemaliza form 4. Yes. So huko mjengo. Wow. Basi mimi singeingia mjengo kwanza. Nikaanza nikaendelea kuuza zile ice cream. Uh-huh. Ice cream ilikuwa na do. Ice cream ningelala na 2000 per day. Oh, unazungusha. Unazungusha sana. Na hiyo ile tunako ile tumararo gamogo uko fara metri ile keria. Na ndio hiyo modo ni red ice cream akakomia girigiri. That's good eh. Ilikuwa na school ice cream ilikuwa na do mbaya. Sasa ni venye tu ulikuwa unachoka. Yes. Alafu saka kama una company huwezi tembea sana.
So lakini ilikuwa mboka safi mimi. Hizi ice cream unatengeneza nyumbani ama unanunua? So kuna base tulikuwa tunanunua. Mm. Niko na kutoka Dhome narudi Kawangware nanunua. Mhm. Ilikuwa inauzwa 2 bob yes. Per ice cream. Na wewe unaenda unauza? Nauza 10 bob. Aha, 8 bob. 8 bob. Wow. Mm. So per day unaweza uza ice cream more than 200. Wow. Unaona? Kutembea yeah, sasa kutembea ni serious. Ilikuwa, ikibaki unakunywa juu ita hey, itayayuka. Una lamba, nilikuwa na lamba ice cream 23 per siku. Hey. Oh moito. Hey. Ni sapa. Sapa walaki. Shamaliza hizo ice cream umeganda tumbo hata huko. Usisikia njaa. Ati kuna wazazi wako hapa tu wanauliza husband na message. Juni utakuja utakula spaghetti boronye. Unazilamba. So wewe huku ingia mjengoni kwanza ukaanza kuuza hizo ice creams. Kasukuma sukuma ice cream. So the reason sikuingia mjengo at the time kuna time ilifika COVID ikakaa. Mhm. Haya kwani ni the other day? Yeah, the other day tu. Kwani wewe uko na miaka ngapi? Tena miaka kwanza. Wewe tupe miaka. Kubali. Eh, mimi niko 24. Just. Ah, just 24. Na wewe aunty? 20? 32. Kitasumbua. Kitasumbua sana. Ni mokoro. Bwana ni mbali. Ni todo kaiwa ne moni ni kama kete. Ya shira ya tere koka yangu huko. Tene koka last bone. Acha sumbua. Ako mbali? Ah si sana. Ameenda. Bado ako mbali ukilinganisha na yangu. Unaona hapo kuna miaka 8. Nane ni mtu mzima. Nalika ya kama uwadha hafu. Amotia. Atinane miaka nane difference ni mtu mzima. Aja tuambia po. Ehe. Tuko wapi hapo? Tunauza ice cream. Tuko ice cream. So me the reason niliamua kuuza ice cream yati time ya COVID mjengo iko inalipa poa. Kwa sababu ilikuwa nalipwa so nne per day. Haikuwa na make sense. Juu kazi ya mjengo ni kazi nyingi sana. Mimi kama msee nimepiga mjengo najua ni kazi nyingi. So 400 iko na make sense. Well naweza tembea siku mzima hapa na ice zangu ni kule dhao mbili. So mimi nikasukuma ice. Basi sasa ikafika season ya mvua. Hiyo si kazi yetu ilikuwa na season. Ya jua. Ya jua sasa ikaisha. So mvua imekaa. Mvua. COVID ndio hii. COVID ndio hii. Sika area. Ukikosa ile 30 yako. Manzi. Wena ulali huku. Nikaingia mjengo na maboys wangu sasa. So tumesukuma mjengo. Wow, 2020. 4 years ago. 4 years ago. Taiguwe imashuari. Jeshi ya nakeito ni yonroi wadu ya kini mararuta wera. Wetoma, ulea woneka. Imagine. Na modosho ginye na si. Hakuna mahali unafikiria urudi shule. Haya, tuendele ukaingia mjengo. Yosu wali nipoa. Hakuna mahali unafikiria ni urudi shule. Ata. Tuko COVID. So kumefungwa. Kumefungwa. So, ushaenda home. Mimi niko area. Kumbuka ni sisi tunajitegemea kila kitu kiroma nini. Kwa hiyo mjengo mimi nafanya kazi ya mtu wa mkono. Fundi wangu alipata A. God Jesus Christ. Sasa mimi na si yangu naenda shule gani? Yeye kwa mjengo. Fundi foreman. But Tifo hamani. Hata tifo hamani. Fudi wa mahiga. Mdo wangu. Haka mepata ee. Nani daktari. But sasa sindi COVID. Ayuko mboka. Sina bilia mengia. Na si siria. Tamakane kia dhuli uraigwa magia depression. Aze. Si serious. Uwe sasa. Anakupatia sasa story ya vile kuko kumedhoka. Mini kwa hapo na mwambia. Oh bro mini mpata si. Lakini rasi juko ni life inenda hivi. Yani niambia. Wewe ulipata si. Ulianguka. Mimi nilipata A na nabeba mawe hapa. So unaona ukisikia story kama hiyo hata unaachana kwanza na shule kidogo juu. Kama huyu hata pata kazi before mimi hata mimi sipati basi. Sasa tunasukuma tu hiyo mjengo na tulisukuma juu COVID likaka. Tukasukuma tu na hiyo 400 sikupo ukipiga korogo na kula 600. Unaishi poa na mabro. Mwisho wa mwezi tunapiga mashopping nini. Nakumbuka kuna time tumepiga shopping safi. Sidu wanapenda kula ugali sana. Sasa shopping safi ni gani? Ilikuwa tu bundle moja ya unga.
Safi kabisa. So Jengo, hiyo time ilikuwa tulikuwa nalipo after 2 weeks. Yes. So after 2 weeks lazima bando la unga inaingia area. Mhm. Na nunua majani na kahawa na sukari. Yes. Hizo kwanza sikiwa home ni mko sawa kwanza mwezi na alafu unanunua nini gas. Gas ilikuwa muhimu sana. So remember kuna time. Hakuna mboga mnakula? Sasa tukiwa hivyo kwa safe kwa safe for now. Sasa mboga inaweza kama yes. baadaye juu unajua bado uko na vitu nyingi. Juu sasa pale kikiumana ni ugali na turungi. Na turungi. Gai. Na tumekula kula hivyo vuma. Mumekula kula hivyo. Tumekula kula. Tumekula kula hiyo. Na ilikuwa inatubamba at the time. Yes. Hiyo tukikula hivyo yani hiyo siku tuko blessed. Mbaya. Oi mamwana. Yes, siku tuko blessed deadly. Ehe. Nakumbuka kuna time tumepiga shopping yetu safi after hizo wiki mbili. Sijui nini nafanyikaga na hii maisha saa ingine. After tumenunua shopping, so mshahara hizi wiki mbili ilichelewa. Kwa mbuto alipo after mwezi moja. So tumenunua bando la unga, sukari nyingi sana. Majani. Majani. Na kahawa. Na kahawa. Alafu watu wakatumia pesa na manguo nini nini. Marara. Kikuja home jioni. Hakuna gas. So tunalala njaa. Mwezi mzima. Gai. Mwezi mzima. Juu, hakuna gas. Lakini kuna unga, kuna sukari, kuna majani. Si mununue jiko. Na pesa hakuna gani. Do. Yes, unajua unategemea hii do. Yes. Hauko kwa mamu. Ui, adu wami ya koma todu ni muratu dhikiriri ya ma. Ui, big up. Mamu doodhe we mjei ni ma. Na we wana ikariri ya do mjei besa. Na manama na we nasio marehe. Kai. Sasa ni mwezi mzima. So kenye ilikuwa natushikilia. Una sasa tumenunua vitu nini nini, tumefanya mambo, gas hakuna. Na tuko tunajua hakuna. So tumeingia tu leo jioni tumeyasha gas kupiga ugali yetu. Hakuna gas. So inabidi unalala hivyo. Basi ukilala mazee una ilikuwa ka single room. Ukilala uniangalia hivi unaona bando la unga pale. Na ukonja. Unalamba hiyo sukari. Sukari na tulilamba. Inakupa energy. Inakupa nguvu una. Unalala. Unakaona. Unalala saa ngapi. Hauwezi tosha nyumba moja na unga na ukonja. Siwezi lala. Sasa mlikuwa mnakula sukari? So jenye tulikuwa na do. Hii mjengo yetu. Kulikuwa na mama anauzaga chakula. Yes. I think kwa mjengo nyingi na kwa gari. Githeri so, na ni marago. Sisi lazima umlipe. Anaweza andika jina yako kati kwa mshahara. Yes. So hiyo ndo ilitusurvivisha. Wow. So ukikula hii lunch. Uwa nakula ukijua hapa sasa ni hadi. Kesho. Kesho tena lunch. Uwana. Yes. So ukisha piga chapo zako sita na uji. Chapo ngapi? Sita. Gai. Tipsy. Kwa nini ni minyo tena? Uwa nasikia hii. Ilikuwa ikuwe serious? Hey. Unajua sasa hii ukikula na kula 3 meals hapa mara moja. Breakfast. Chapo mbili asubuhi, chapo mbili. Alafu chapo mbili jio. Sasa kuna uji. Juchai kidogo ilikuwa ina. Nafanya chakula ina digest haraka. Gai. Ni madoti kego theka manahe mudurathi through that. Yes. Yes. Na gani madina theka ni uru dira theka ni uyu maudu mari agereire tondu ru timu aragerera. Na mona we uragerera uwo magwa kugutirikanya mungicuna. Ona gacukari kawo na macani. Oima ga yakuonekanire no kuumira ngikoro riu ni tips jorua yako thia raina ma chocolate na ma chocolate na kumalo na kumalo imagine ati unakula chapati sita na uji juice digest haraka ndio ishikilie tu tumbo sasa ukikula hivyo inaisha kitu kama saa 4 usiku hivi unalamba sukari unasikia saa njaa unaanza kulamba sukari dogo dogo. Unalala. Hadi asubuhi. Designer hata sisi tulikuwa tunaamka mapema. Tuende kazi juu. Sasa ukakaa kwa kitanda unaweza pata depression. Na utaki kurudi home. Hataki kurudi area juu. Kuna ile kiburi ya mimi ni mwanaume na mimi ndo nilitoka kwetu. Yes. Niliona naweza, sio utaweza. So tunakaa tu home. Tuna survive nini nini. Mama hata akipiga simu naomba, "Eh, mambo iko poa, sisi tuna survive." Juu hiyo tu the pride of a man tu, unaona usiyenje. Ego. Sasa tena ukianza kumwambia mama nimelala njaa jana, anaanza kumwambia rudi home. Wewe umeshindwa na maisha. Na utaki kurudi home. Sasa nataka kurudi home. Shikilia hapo. Sasa mkiwa huku makeja mtajipanga aje mademu mmejuana na mademu? Hiyo time atotapata mademu wapi? Shikilia. Hag bele ya unga. Aje. Ni hapo. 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 Ni hapo
kuma mushiye munene wa Kenya Nairobi ne mohoro makameme kayokamwigi tulikupea 14 days ultimatum uradhi ekinja kuruma deputy president pere ya president ona wagiriru ogitikiwo tunwo dikikira tumoigire katakati ka president na deputy president who are you sisi atudishwe atununui waga kama ngomi governor atupige watu wote tudunu besa tuweda before anything else mimi hapa dio niliolewa saa hii nimewapata wakishiba hapa wakimsema wanataka kuweka kabro kabro kwa nani oma weigiririku no shaba mere ya muthuri na mutumia wake kuhithukio nyomba inemwe itoraini ria Ngoru mukoroini county ini ya Nyere na ngucani ya ciringi ngiriga na rimwe ria mirongo itandatu na ithano gatagati ka twarithia anduthi gitengera ni mohoro matha thita na ni ciemera ho wi mwega njitagwo Dan wainaina gukirite ihoru itoraini ria Ngoru mukoroini county ini ya Nyere thutha wa mutumia na muthuri wake gukorwo makuete na njira ere na kiriga ru kurekwo ate muthuri niwe uragire mutumia wake na gucoka gwiita agikira ndeto ino mukode MCA wa itora riu niwe Cyrus Derito na uria waraneire na mwandiki witu wa mohoro mwena ucio wa Nyere gicuki wa Ng'ang'a agwite ate muthuri uyo na mutumia wake aria ni akuru wa gatagateine marakoretwo hindi makombora nyumba itora ini riu munenya wa muthuri kiroko kio muthuri turakiwa kinene muno nigukorwo itora ria Ngoru Lino wangu kwenye centro, kukoroka kuhidhulio mire ya duwele. Hali ya kurele, kanda kana kuronde kanda tare, adu mboraga nite nyudu wa maudu mawendo, mzuri omwe, oku wako esu repia, na akamutumia akoro wako ile ine lino wa itanda. Ligari nisi ya kireki ya guka, na siyo kasi ya kirola, no matina bako ya mire yo todo, kukulagi ya trelo, ligari ya shika maudu maforensik, siyoke, ligari chimenye, nike gicungire irie gikuo kia aya eri no kibande gia kiroko kia kirikia kurorwo kia mundu ume kironekana mundu ume aumite itura ria Kirinyaga na andu acio marakoretwo makombora buroti cia Ngoru kahinda-ini ka wiki ta imwe na thiku cigana ona koguo ti aikari a mukuru-ini central tutige na icio niguo kumateithiriria kuiyukiriria kimuturire atumia riu ni marorio kurika biacara-ini na muno makiria ruhonge-ini rwa wendia wa ng'ondu murugamiriri munene wa kambuni ya Herentia agwetete atumia ta itugi cia bata hari gutheremia mecie na bururi akimoria kwambika tabarira ngurani itiganite iria cingiukiriria miturire yao wandikitwo wa mohoro wa Mbui wa Icugu hari na uhoro Ekaige uduire wa mutumia ukoragwa ari kuramata mucie na kurere ciana mawira maingi na mawojoria magatigirwo arume ari mananagio taituge cia miciao idiriu atumia marorio gucenja meciria macio na kurika wojoreini makiria wigithia wa miguda niguo kumahatura minyororoini ya wagi wa besha na kumateithia kugacirithia miciao na bururi uhoro wa wigithia ni uhoro ukoragwo na aditi ni utatumia nimukoretwo mutunyitirire micie na mugateithia micie corona kiumo kiega kwa opportunities hiyo kushia tumia. Rita na ririkitio ni Gerard Dungoku makabuni ya Helensia. Idiage karona tumia alia marikite kulika wajorene. Akiugane wako gitira rushiru wa tumia. Matifati kutiguo na dhuda wigithia ini. Kiyo horo wa wikira infrastructure kuri hali project ini. Miako ini yonira fatra. Ni hatu fatra tumia tuwadhuli. Moe waka. Ziko isho nari watumia ni maraho takonyi ita kafiro na maga. Na maga watakoseti rugiri na maga. Kwa huo ntonji titi atumia muno kama hemi yekeyo. Ntonji na bere tulehete ikitoduri wadwa mabia waka kwa ntotoko fatara tumia ikimuno kuu. Emiario yake ekinyito baru ni atumia ojoria matogoreto ni Regina Kingori na dama wa mobile spares alia maugite ida na ikinyo atumia marike wajurene ni goma hote kuiruga mirira. The women in the economic development is a lot. Actually most of the money that women earn is money for their families. No, it's not money for them. The people who run homes, they are the people who are buying foodstuffs. Women are the people who are driving the economy because our money is for use. Our money is for the people around us. There's always something you will learn in every training, in every event. And they also say your network is your net worth. Tokoro tukithoma undu uhoro wigi wigithia wonjoria togwetha besha nigwetha na kumenya atiriri twarikia gwetha ri nyundu uriku ngitungikorwo tugika after gwetha besha ri nyufati gukorwo despite gukorwo gikena ri nyufati kuigithia ni undu wa rucio na nikio Herentia maturugamireire andu ni hakameme kayukamwige niye ritoria kwa ni Wambui wa Icugu aya ona thegia ya kimajikagia ciringi igana rimwe ngiri igana rimwe ria mirongo itandatu na ithano kuneanwo gia kurugamirira mathomo ma twarithia mirongo itatu anduthi cia boda boda kuria gitengera
Reu atwarithia nduthi icio ni mokereire muikareri gite wao makiuga ati ndari aretikira kuheana kigina giki. Kevin Kimaro. Atwarithia boda boda Kitengera ni magagaetio ni ugumani wa kigina kira kiaheanitwo ni munini wa gavana county ni Kajiado Martin Mochicho. Kiriga kurugamirira mathomo kuri atwarithia nduthi niguo makorwo makigwatira license yao. Wana boda boda walikuwa aende shule watu 30 na mheshimiwa ambaye deputy governor alituma pesa 165,000 kwa kila mtu alikuwa analipiwa 5,500 lakini hiyo pesa ilipotea. Hiyo pesa ambaye ulitoa 165,000 wanafunzi hawajaenda shule na hakuna kitu ambaye inaendelea Kitengela. Maugite andu 30 ale mari marugamiriro mathomo ma gukinyira riu matire mabiriria kuona kigina giki gitire kia makinyira. Na hiyo ni dhuluma kwa watu boda boda pamoja na mimi sababu watu hujaenda shule na bado tunahangaishwa kwa barabara sababu ya driving license ambaye ni haki ya mtu boda boda kupata driving license na pesa ilitolewa. Sasa nilikuwa nimesubiri kwamba hiyo pesa ikuje nikuwe mmoja yao wa kuenda shule pale. Nilingojea hiyo pesa si kuona. Sasa dakika ya mwisho mimi nakuja kusikia kwamba pesa ilishatoka naye atujenda driving school. Naruma kiko ni nginyagi muikarari giti watu arithia boda boda Kitengera akorwa kineana kigina giki kwa gugu matashuki makinya maki watho. Naruma kiko ni nginyagi muikarari giti watu arithia boda boda Kitengera akorwa kineana kigina giki kwa gugu makoro makimuha muridia. Kama Karanja wewe ulipewa pesa na mheshimiwa alikupea pesa na ukakura na tumekuita umekataa kujitokeza. Tuna dai resignation mara moja na upeane nafasi. Uchaguzi ifanywe tena lakini pesa utarudisha. Hado ini haka meme kayuka mwige kumaka untini ya Kajiado ni jitago Kelvin Kimaro. Na maria mara kunukate ni ate kulena mororogano mwena wanya shafa darugo farafaraine ya Thika Super Highway. Na ni mororogano rea aikari me yumeria magekomithia juragano ya hiti hone dhudho asia na igire kuragwa ne hiti itora inerea nyashafa. Mohoro mage ukumamu kilashia hadava mwagwaja. Jitago Dan wa inaina. Dan wa inaina. Dweru mwanake watu inake witago Kelvin Jenga Mogo. AKA Tips G. Ni Gen Z. Ni Gen Z. Makuru mbeti ya hai. Ndreigwe, ni wa 20? Aiga ni 23? 24. Aiga mokoro ni ya dhira bono. Una kewe na batetu. Ido noto getiro wangu. Makuru mbeti ya mara kurate rele. Horoshi orama heri. Fona orama TV ya tena tuwe mjengo. Ginyasiya na siyora kwone hiti. It's very sad. Siyana ni kai. Nima ni Gen Z nima. Marali kusiku kukura uga niko darugu. Ona rifoti ino nigo menea na maadha mugu waja. Mutiko kiejite kelia na ali. Matrix. Hesi ya naigile siyora kwa nehiti. Ka imagine. Ige zisukuru. Siyora leo nehiti na kuku juja. Juja. Leo Rose Mwangi ni araru manea na horosi. Very unfortunate. In the meantime. Wacha uja maa jia tupatia maneno. Jia. Kwa neko yogo. Oma weyiririku no shaba ne mohoro kuma kameme kayoka mwigi ogikoro we no dogira kumenyithia metha ito ya mohoro hora thibonaba 0704 111 555. Na mumenyo na mwaru mana nederale ya biru. Hey, I cannot believe it. Mama Kenya. Yani huyu kufinish Kumaro ukokule unakunywa uji chapati sita. You know your story is so nice. Wow. Huyu gorea na kema mama akura ihuwe. I'm telling you. Yeah? Bye. Niona dide dare hejoru wa ejerete ate eda gia bogana mukoko. Desiria noga kama wa dutu. Nadia dia na kirena mukoko boga oya tuete nginyanya kikwene ake farafara nyekire meraga faraga bia kahata athi kwenderia ndu mahande kwa landscapers ice cream asoka kale sabasi kwa sababu sina bia asoka kale raji na sababu na breakfast ni talemwe asoka kaso na sukari masani na, oh, maisha yako inaonekana up to now unafaa kukua 44 kuona honesty oli rubere aithe I like
Niki ando ya maro kiro uo kari uo tereri. Mudo wala nyugoturo gazi tono ne damu na kore ya mahada mano. Na darame igua. Natane ni udo wadhi miti ya nani rona nome ya keta tomethiru. Mudo wali ya kiona kabiro ya mutu. Ana udo wakeka. Na girigia na mai. Urasiri mudo si ono ya wati ya gazi. Ana forithi we ura niambia. Udo rajo ya we. Mudo rapa. Na fudi wako warare na ee. Wewe kio ratu rana wale na di. Aneo. Koroga. Ya. Ati unakula chapati sita. Auji. Kai. Sija usisahau hiyo. Na uji. Uji. Muhimu. Mpaka sasa kesho. Sini mpaka kesho jioni. Ah, kesho lunch tena. Kesho lunch. Mm. Sasa hapa unasema ati mabebe hakuna hawataki puvate. Eh, hey, mabebe itasumbua juu. Eh, hey, kama una ganji nye una ganji. Nye Nairobi. Hata hiyo ilikuwa Kiambu. Lakini Nairobi pia. Kama una do, una do. Ate? Zidim... Hakuna hata saramu? Okay, oh. Kusha ikuwa. Yeah, trist tu. Tuchagamushia kidogo diyo tui chapati na uji tuone vile itaederea. So sisi, at the time, tulikuwa gawase wa church sana. Aya, igwe. Hallelujah. Yeah. Toa kinyerero. Hata nimevuruta kiti ni vile napenda udaku. Umeona vile nimevuruta kama wale wasichana wa huko kefeferi. Hivi. Karibu na moto. Karibia moto. Tosine bara. Ate sasa kuna hiyo siku? Sisi tulikuwa tunapenda chat sana. Tulikuwa tunaga chat. Tulikuwa tunaga chat fulani hapa Kangore ilikuwa inaitwa Jesus Living Fountain. Wow. Ulikuwa mpaka umeokoka? Kwa nimeokoka by the time. But sasa hiyo transfer ya kuhama kwa mzazi kwenda Kiambu. So tukaanza kwenda church fulani na huko Ndeia. Ilikuwa ni tango nini? Ilikuwa ni tango sikumbuki jina yake vizuri. But kuna church tulikuwa naendaga huko chini Sunday. So hiyo church kuna madem tulipatana nao. Sisi tulikuwa na kaka watatu. Mimi, Jose na Mesha. So tukapatana na mademu watatu. My sisters. Asi my sisters. Masista sawili na beshte moja. Kila mtu akapenda wake. Mama demu, kila mtu akapenda wake. Tukachukuana. Haya, Tukaanza mambo. Nini. Shughuli. Mtapiga mpaka shughuli ya serious. So najua pale sehemu. Hakuna gas, hakuna nyumba. Nile nyumba. Sehemu hakuna. Nao mademu wako walikuwa wanafanya nini? Walikuwa nakaa tu kwa nyumba juu walikuwa kwa wazazi. Guess hata walikuwa wadogo. Kutuliko. But walikuwa maliza form 4 but wanakaa tu kwa wazazi. So tumepata mademu. Tunapata anga tu Sunday juu sasa. Kwa church. Kwa church tu. Oi. Kwa sasa tunasukuma hiki. Na unawaambia uko mjengo? Haiwezi waambia. Ni kucheza chini. Sio wanaona kwa smart Sunday za. Awangam. Unaisha awangam. Alasa unajua. Baba ya Meshack na Jose ni my brothers. Alasa mimi ni best yao. Yes. So baba ya Meshack na Jose alikuwa evangelist. So hiyo church ilikuwa yake. Wow. Yeah, so au naona ugusha naona watoto wa evangelist. Hao kuna do. Tu evangelist naye si anapiga masuti. Na ni yule alitoroka nyumbani. Ni hao walitoroka home lakini sasa hiyo story haijafika church. Yes. Hiyo story ya mtatu. Ni huyo evangelist yale yake huje na si anasiye kule ya boka mujengo. Mujengo. Mzee. So wao walikuwa wanatuchukulia kuna do. Sasa tunakuja na gari ya baba yao evangelist nini ona si tuko poa. Sasa sisi tunadanganya tunaishi Nairobi so wanashtuka. Watu wapale ushago wanajua gani Nairobi tena ni ka Dubai. Bode. Bode lurayu. Nadua deya. Mwana super highway. Mwana waliwaitikia juu. Waliwaitikia wadeya juu. Walisikia. Wanaona kama munatoka Dubai. Na munaongea Sheng. Ugembe waru unatoka Unguwaro. Ay. Awe sasa si ni wewe. Ni wewe. Ni wewe sasa. Sasa kumbe si tuko mjengo. So Sunday ndo tunapata na madem. Tunahanga out after church. Tunaenda huko Ndeia kuna kuna mamilima nyingi. Tunahanga out huko nini. Hakuna shughuli ya maana I guess. Yes. Ni ile tu. Kukiskis tu. Ni dem wangu. Hata sijuka tulikis lakini. I guess tu. Kitambo. You guess tu.
au ngam. So ama dem after tuliachana venye tuliachana ilikuwa hivi. Huu mesha manzi yake alipata mimba sijui wapi. Gai ya, na sio ya misha. Mtu mwingine. Gai. Ehe. Na nyinyi mnasema hawa tu ni watu wa day ya ehe. Hizi kwa ya mesha. Juu aje enda sehemu. Pero je den mora igora mora ruta petu wa meshogi ha jaenda home na nibs dilero manere iri eka meme. Thank you so much nika da ruto maigu ehe na sisi tunashindaga pamoja so mimi hata nikiulize mimi ndasema yeye hiyo hiyo bosi yako ehe juara ishakuwa kubwa kwa nini na tumejuana juzi bado sisi tu tumesoma na jua hizi mambo so mesha kakachana kwanza na huyo kabaki mimi na Jose na mademo wetu walikuwa ma sisters. Mimi demo wangu aliniacha. Kwani akupata mimba. Na sikuwa saizi anakutafuta uko top. Aliniacha jusikuwa na do. Oh, na anaitisha? Ami alikuja tu akaniambia legit. Mi sasa uwezi nibaia, uwezi nibaia, uwezi nibaia. Na sasa anataka ubaiwe nini na kwa mzazi? Anataka ma chocolate, ma flowers, ma nini, manguo. Na wao usiku unaraba skari. Mimi nalala njana ajui. Unaona? Zaka niambia. No ile tu kikira tugia. Imagine mudu wako machotheririe mutu. Hawana makosa. Anataka chocolate. Soko sawa. Ndio maana unasema chocolate. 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 Ah, this is your story. Ehe. So mimi nimeshindwa kununua hizi vi. Akakuacha. Akaniambia yeye hii wezi. Hiyo time sikuwa tips, nilikuwa nitoke hivyo. Kevin Jegabogo Kevo Voke Voke ehe hiyo tu iwezi juu sasa kama una do iwezi sasa mnaambiliana huko kwa mimsi today heartbreak unajua mimi nimeenda ndeia kuchukua mdem juu unajua mademo wa Nairobi nao do lazima so niko nadhani ndeia ni ya badali kumbe sando kunoma huyu sistake yako Nairobi anajua. So venye sistaki anawekwa na chali yake, anataka mimi nimweke hii. Hivyo. Unaona? So kaniacha. Utalia ulikuwa heartbroken, ulikuwa attached. Aje. Saa ngapi? Bisi niko rada na jotunta acho jisina do. Juu it makes sense bado una do. Hata mimi advise watu kama una do achana achana yenyewe. Hivyo tu. Utakuja tu hapa waseme hawajaenda mazehemu na wako na ball. Mazee, mtu uko na mimba na huko mjengo. Mazee. Anataka kusema ni yako. Alikuwa ameanza kuikiria huyu Meshek. Karibu. Lakini Meshek anasema sijaenda mazehemu. Hajaenda sehemu. So it makes sense. Unajua dema anajua hata tukisema story ya DNA, ya tuwezi lipa, tuko mjengo. So tutakubali tu. Kwa hivyo kuna wazee wengi huku sana wakiwa mjengo watu wameenda masehemu ushapa unalea tu kulea. Ni kushindwa wameshindwa DNA lakini sisi hatukukubali juu tuko na evidence yes. Ya tulishinda na nyinyi. So rada. Ulienda aje? Kwani tena unataka kutuambia wewe ni Mary tena? Aje. Holy Spirit. Itasumbua. Yo mudire tongo dira. Njoro neto yo yiyo na to meiro moraika gai he bua chali ni pepe moja hapa tupate agarao kitu ya kukula leo aje. Nibs Technical College gidomo noyo gathi ya gukuhotithia kugia na promotion pay rise na status igenyige wiraini gidomo noyo go irio gigitira nayo riria muturire wagia na moritu ta retrenchment ona kana redundancy uri na opportunity kuigira na gidomo kigaciru guko Nibs Technical College kodineta journalism and mass communication hairdressing and beauty business management and administration na kodi genyige September intake nera vienabere toshere Campus Chito Nabayadi Mone 0721 107701 Kana 0722 547 746. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Overspending, nil. Monthly fees, none. Financial stress, nil. That's right. It's not an error, it's the new era. Step into the new era with NCBA.
Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Thank you so much. Moiga wa ABC Stores Korea Karati na wega wake ni arangam. Ya nangami story. Jackie wa wale ire. Leunira ya ni yogo vikereria na bilie na Wayne. Anatea nireirie kameme. Nireirie noru darangam. Nagoti daki uri amesema. Amesema. Eke shia nasigwa na dhayo kwa zaashido magera Korea KCA. No shio ge Korea gweta kwa USIU. Rewa shio maa nireirie marena ma boys. Ingieni. Ndiyo uyo tipsy. Eta kwa jeka. Marawa thi. Maigwe ya kathafari. Marawa. Maraigwa. We kwaza we biri. Sipo pita na kunyo iyo nyuele. Wow. Wapi hapo. Sasa tu atimwigara atijugire ice cubes. Tuko pale unaambia watu kama una pesa wacha tu. Kama una ganja chana wacha na yeye. Badali. For your own safety. For your own safety. And emotional damage. So wewe ukaachwa. Mimi nikaachwa. Sikuwa na ganji nikakubali. Sasa ina mambo kama sina ganji wewe una feel umepata mwenye kona ganji. Sawa. Jibambe hii ni life. Tapatana tu one time. So akaenda. Sijui kina Joseph aliachana ngaji ya nini? But waliachana pia. So after hiyo ndio tukasema tujirudie kwa mjengo yetu. Tujirudie mjengo tu focus. Wazo tujijenge alafu. Tukijenga hii nyumba tujijenge tu. Kaya poa tu. Alafu ndo tatafuta wa madem. So tumesukuma mjengo yetu poa nini. Ndo mi time yote nafanya mjengo. Unaimba. Sasa hizo kuna kitu iko kwa kichwa kama kuimba. Sasa hapo sasa. Ulikuwa umeanza huko high school? Sikuwa nimeanza high school kuimba. Mi kuimba nimeanza juzi. Hapo tu kwa hiyo mjengo. Kwa mjengo. Kai aduamu wakoma gaidoro yudo igwe muigwere unenyo muwe kuomothi. I love that. And I love the way you are genuine. You're not shy about your story. Azizi. Yeah. Mina kwa proud deadly. Kabisa. So mi kwa hii process ya hii kulala njaa yote ni nisi. Jesema tukulala njaa ndo ilifanya nikaanza kuimba. But ile time nilikuwa gatu idol kwa nyumba ndo nilikuwa nafikiri ya gai mambo. Mini napenda ka mziki genuinely. Mini fan wa mziki sana. What's your favorite type of music? Kenyan music yote inanibamba sana. Wow, I love that. Sieti genge tunama nini. But kila mse music izaga kila mtu. Mbaka gospel. Juu ya palo umeokoka. Kwanza hizo days, I think ngoma yangu deadly ya gospel ilikuwa Guardian Angel, ilikuwa nituaje. Ati ilikuwa nimbo, Yesu si polisi lakini. Ameushika sijui nini. Iyo. Kitu kama iyo. Ilikuwa nani encourage deadly. Hizo siku nakumbuka ni hiyo nilikuwa naekanga nikiomba usiku. Wow. You pray. Deadly. To date. Mimi nasemaga hii life naishi saa hii ni maombi niliomba hizo siku. Kuomba nani niliomba? Huyu mwana. Mbaya. Wow. Ehe, na watu waombe. Watu waombe. Kwa kuna todo turoga ni mikora ya Gen Z. No iwe na iko maigirira. Neranji hama goro ine hegai. Imagine. Bara isi no. Na idwe hado woko noko judge ya do. Hawa Gen Z wanarara hawa obi. Ati wanapiga kanisa. Nikuwa liya marari ya ma. Wow. Ehe. Inaza kuwa. Jusa mi by the time. Inaza kuwa uendagi church. But unamini Mungu. Yes. Kuna tofauti ya Mungu na church. Ivo sando si Gen Z tunajua. Kuna tofauti ya? Mungu na church. Yes. Hizo ni vitu mbili tofauti. Na hili tokea juu vitu nyingi zimefanyika kwa church. Unajua ukikonsentrate sana na church. Sisi kama Gen Z. Kuna kitu inaza fanyika na mtu mwenye umeaminia sana kwa kanisa. Ifanyi lose trust na faith. True. Unaona? So si tina believe in God. Yes. Mi honestly mi kuna pigia magoti daily. Wow. Usiku lazima ninge pigia magoti niyombe. Asubuhi nikiamka lazima nipigia magoti niyombe. Na Sunday unaenda kanisa. Na Sunday naenda church. Wow. Yani situ na amini nyetu Mungu wako kwa roho. Yes. Ukikachini ruski kuomba unaomba. Mi hivyo ndo niliishi life yangu. Wow. Na hivyo ndo naishi life yangu wa dileo. Wow. Haya. Yeah. That's nice. That's a nice one. Yeah.
Na unasikia ulikuwa umetoa huyu masehemu huko kwa kanisa. Masehemu kwa kanisa. So umerudi ukiwa idol, idol unaanza kufikiria kuandika ngoma. Naanza kufikiria muziki sana. Mm-hmm. Sasa hiyo ni time genge tu nimekaa miko na moto mbaya. Mm. Nafikiri hawa vijana wanaandika sana. Mm. Hebu nikikaa tu chini nasikia tu mistari zinakaa na ziignore na ziignore. Mm. But one time nikasema hebu acha niandike kitu nafikiria. Mm-hmm. Nikaanza tu kuandika. Bado uko kule kwa mjengo. Kule kwa mjengo tu ile single room yetu ya dhao. Mm. Naanza kuandika pole pole. Mm. Ama Bruna kanao, uh-huh. Okisikia. So mimi nilikuwa nafanyaji, uh-huh. Naandika, uh-huh. Alafu na record na simu yangu, uh-huh. Ndo nisisahau. Uh-huh. So okisikia nikirecord, uh-huh. Alasa ile masa nimeka Bluetooth, simu yangu ndo inaimbangoma, alafu nafikia ile recording yangu. Uh-huh. Okisikia wanacheka, uh-huh. Uliwa wanacheka mbaya. Awa Jose na Mesha. Jose na Mesha. Wanaanguka chini. My bro, shout out to you. Ehe. Uh-huh. Walikuwa nacheka mbaya. Uh-huh. Anashindwa huu mtu ana chizi. Hizi ni nini? Akona depression nini? Akona depression. Mimi na naimba. Kwanza nili I remember ngoma yangu ya kwanza ilikuwa gospel. Uh-huh. Lakini ilikuwa niliandika ka reality ya Kenya life yangu ilikuwa. Uh-huh. Juu mimi nilikuwa na feel daily mimi na ga church. Uh-huh. But enye imefika mahali mimi si mtu wa church. Uh-huh. Juu nenda church nenda kufanya vitu zingine zinazo make sense. Uh-huh. Nenda juu ya mademo nyako church. Uh-huh. Hiyo ngoma ilikuwa inaimbwaje? At daily mimi niko church but praise and worship kiimbo mimi naangalia tu. Uh-huh. Acha tu nayo lakini. Wewe uendi kuomba, wewe unaenda kuomba. So ilifika hiyo time. Hiyo kitu kanikafeel sana nikaandika ngoma. Mm. So ilikuwa kama naambia God pole. Yes. Ndio venye vitu nafanyaga kwa church. Mm. So ino ngoma yangu ya kwanza. Uh-huh. Na wakaisikia wakacheka. Uh-huh. Ngoma yangu ya pili wakasikia kacheka, but sasa mi naendelea tu. Hata nikiandika hizi ngoma sifikiria tinda kwa msani. Uh-huh. Unajibamba juu. Yes. Iyo ni leisure time yangu. Uh-huh. Na pili tu niandike ni record. Uh-huh. Sikizanga. Uh-huh. But hivu pole pole kakuwa habit. Sasa uh-huh. Naandika. Uh-huh. Na fili nilikuwa naandika mistari nne, sasa zimekuwa 12. Uh-huh. Sasa nimepata chorus. Uh-huh. Sasa nimepata ngoma mzima. Aya. Na hii kitu inaweza kuwa serious. Uh-huh. But sasa bado... Auko uko. Kwa hii situation yangu ya mjengo, hii mianne yangu, sifikiri. Yes. Ati, nakuja kuwa nini, nini. Mm-hmm. Amina chana nayo. Mm-hmm. Ita imiote mama na Nicole Daily. Mm-hmm. Life yako iko aje. Mm-hmm. Kama unaitajusaidizi tuambie. Mm-hmm. Kuna nti yako unafikiria kukupeleka shule. Mm-hmm. Kuhu, nini, nini. Mm-hmm. Sana igno hizo vitu zote. Jumi nataka kuprove mom. Mm-hmm. Mine za make. Mm-hmm. Bila nyinyi. Mm-hmm. But ikafika tu mahali life imenisukuma sana. Huku kwa mjengo. Huku kwa mjengo. Mm. To a point that nika feel, ile shule naambiwa ndalipiwe yenyewe. Mm. Inaweza make sense. Juu mjengo hata nikiangalia hivi. Mm. Haiko promising. Hiyo doi kiingia na nunua kiroma inaisha. Inaisha. Hata sinunui nguo. Yes. Rent kisha lipo ni hivyo. Mm. Na rent ni so tatu. So tatu. On the side. Sio nika neza. Neza ishi life ya mjengo. Mm-hmm. Juu hata nikisema ndasukuma hii life ya mjengo ni sevio mia. Mm. Ita take long time. Mm-hmm. Kasi mwacha ni try a new thing. Mm-hmm. Uvenye wana semaga tu. Mm. Ukishindilia same plan daily wewe unakugaweni full. Yes. So ukiona plan yi work change kidogo. Uh-huh. Mika sema hai. Wacha nisikize mam kidogo. Nyone rada. Uh-huh. Ingenda kwa mam. Kaniambi kuna uyo nti yako ni nini anda kulipia campus. Ando usome ni nini. Mbe ina mambo. Juhu nilipata grade safi. Chatuende hiyo campus. Uh-huh. Mkuru wangu anajua mina penda. Uh-huh. Catering deadly kwa yes. Chef. Uh-huh. Nikaenda nikaingia shule flani hapa. Nairobi tu. Sitaja lakini kaanza kufanya catering. Wano tiki kuitaja. Hivyo tu, sitaki kuitaja tu. Sijui kwa nini lakini sipendi kutaja hiyo shule. Waitaje. Jo kitu moja nitakwambia alafu nitajua kama nitaitaja. Sawa. Ile dawa kotide kamotika gei. Ndio ndio sasa nyinyi mnasukuma mnasalimiana. So. Mimi nimeingia shule, anti yangu alinilipia shule, wow. Mzee big shout out anaitwa Agnes. Mm. Nakupenda sana, God akubless, wow. Wala siku zote na kupea maisha marefu. Oh, my wema. Wow, wow. You are so humble. Wow. Inafaa vile inafaa. Uh-huh. So amenilipia shule, nimeingia campus, uh-huh. Nimeanza catering yangu safi, uh-huh. Nimepiga mwaka ya kwanza, uh-huh. Mwaka ya pili. Uh-huh. Actually nilikuwa napenda hiyo story ya kupika tu mimi napenda sana. Yes. Hata sasa hivi upika hata ukiangalia channel yangu kuna ma podcast mimi ufanya nikipika. Mhm. Jio ndio ilikuwa passion yangu. Mm-hmm. So nikapiga mwaka ya kwanza safi, mwaka ya pili. Mhm. Basi sasa venye nimeingia shule. Mhm. Hapo ndo nimepata jina TPCG before niingie shule tu slightly. Mhm.
ile story ya muziki sema ilikuwa imeninja kidogo but sikuwa na hope na situation yangu currently iko inakubali. Sasa lakini nimeanza kufikiria na je kiweza kuwa msanii naweza jitaji. High school nilikuwa naitwa girl teacher. Yes. So hii girl hii G ilikuwa inanibamba sana. So nilikuwa napenda watu wakiniita G. Yes. So G ilikuwa kitambo. Mimi natembea tu kwa road nikifikiria. Funny thing tu gari lipitaga inaitwa Dipsy. Dipsy. Eh. Hii jina Dipsy ya gari ni dead. Nani kijita Dipsy? Ini Dipsy makes sense. Hapo tu kichwa yangu ikapiga Tipsy. Tipsy ulikuwa unakunywa pombe ama? Sikuwa nakunywa that time. Haya Nikajita. Umeokoka? Mimi nimeokoka. Tipsy. Tipsy ni deadly. Tipsy G. G ni noma. G ya huko Nikana ngambia wale mabroa. Wako wale. Wakacheka mbaya. Asema sasa hizo ni majina gani mnayotaka kujiita bro? Kwani unachii? Anambia, eh, wewe unaweza kuona lalanjadi unakosa akili mataifa. So, mimi nishaamua mimi ni Tipsy G bro, mimi huwezi niambia shit. Ni hivyo itakuwa ni hivyo. Mimi ni Tipsy G, mimi sijali kanda kwa msanii, lakini mimi nataka kuanzia jusa ni yao nilikuwa naambia, mimi kuanzia leo mniite Tipsy. Usiponiita Tipsy siitiki. Haya. Na ikakuwa hivyo. Wakaanza kukuita Tipsy. Mimi ukijua niite Voke mimi si. Mimi sisikii. Ukiniita G sawa nakubali kidogo. Wow. Lakini ukiniita Tipsy ah wewe hata soda utakunywa leo. Wow. Hivyo na. So venye ilishika kwao. Najua sasa hao wawili wakiniita twende mahali waniite hivyo. Watu wanaanza kukuita Tipsy. Inakuwa hivyo. So mimi hata venye nilingia campus ile day ya kwanza huyu pia wangu anaitwa Grafa Rex hapa. Tulikuwa naye campus moja. Wow. So aiwa mwana kena PA you have a PA yeah. He is not a boy. PA address. He has employed at 24. Yes. Stacy, you are a girl at 32. Where at the eh ni turabiri eh sira basi na kibia hii tulikuwa na grafa kwa campus moja. Akumbuka day one tukiingia hivi mimi ndio nilikuwa mgeni kabisa. Mimi ndio niliingia late jumi wasio wakifanya wakiingia shule mimi sikuingia nao jumi sana niko kwa zile discussions za mama. Unaingia shule ama unaonaje? So mimi nilipata wasio wamesoma kama wiki mbili. But ile time niliingia ndo walikuwa wanafanya sign introduction ya watu tujuane kama class nini. So mimi kuingia tu class hivi napata introduction inaendelea. Mimi nikaambia wewe unaitwaje? Anambia mimi naitwa Tipsy G. Nimetoka Ungwaro hivi. Sasa officially watu kwa class walikuwa nasema jina zao professional. Yes. Huko wanza liwezi. Bruce, Maundu, Musio kama jina zote tatu. Unawana? Kila mtu wamesema jina zake tatu. Lafu mini meamuka. Nisema Tipsy G. And then mini ni ukama. So ilikuwa surprising sana kwa watu. Nani anakama nasema naito Tipsy G. So nikakacha tension ya watu sana. Uo mwalimu wakandichukia. Toka yo siku. Unito Mr. Roman. Kwa hiyo shule watu wa shule tunajua mnanisikiza. Taroma ananichukia mbaya. Tukienda lazima utatutajia tu ukituambia kuliendaje. So ati alikuwa na roho mbaya. Hakuwa na roho mbaya, alitwa Mr. Roman. Oh, Mr. Roman. So campus venye nimesema mimi naitwa Tipsy G. Hiyo ndio ilisupport hii jina ikashika. Sasa campus sasa kila mtu ananijua Tipsy G. Na ikashika na ikashika. Mimi nilikuwa naandika kwa kitambo. Actually nikiingia sasa campus nimepata sasa mekaa wiki mbili. Klasi yetu ilikuwa na madem kama 27 na maboy wanne. Ala sasa mimi nimeingia ni watano. So hao maboy walikuwa wameshika hao madem sana. Haya shikilia, it's about time. It's about time. Hello horo watu. Ngoro. Wewe ni Anastasia wajiko? Na kitumia huko horo Anastasia re. Tondera menyi thio kuma kure wacheza sita atwe mhotani. Giriga na remwe. Oregire atene ku hotani na giriga na remwe kuma wacheza sita. Akenira muno. Tatutaririe urekirie atene ngenda wi hotani na shiringi giriga na remwe wacheza sita. Kiekira kifao. Kifao kimwe. Kifao kimwe. Ore hotani na bia sigana. Giriga na remwe. Na ru mundu raguthikirie ngimwira atie shigi cheza sita. Iyo ne ama. Ni ana kana ndagakuwe ngoro. Kabisa. Ne ihinda rĩa kũrĩu tũma kiugo kameme kũrĩ SMS namba 24224 wĩkĩra pini yaku wĩhotanĩre nginya milioni 5 hau thaka na wĩigĩrĩrĩki itangaro rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkĩ nĩ BCG.
Weda roga biru wa finish kumaloro wa tipsy G. Okatoma demo wa N. Kore 23-175. 23-175. Tipsy. Mm-hmm. Sasa tumetoka kule kwa Kevin Jega Mugo. Yeah. Tuko sasa kwa tipsy. Tipsy G. Vijana wamejishikia mabebu uko kwa class. Deadly. Uh-huh. So mini meingia. Mm-hmm. Mizi ugupange kusema. Mm. Amina anakaa poa. Igua kuona ke no igua confidence atire heo ajua niko na kioko wangu bila amen I love that wewe kama unajua kapoa unakapoa wewe ndo unafaujua wako kwanza unajua kuna mtu atajua aki so mimi najua nakapoa so nimedonjo kwa class kudonjo ni kufika kufika toto igera ehe nimedunda ehe madema pana pale pana si nilisema mimi naitwa Tipsy G nimeshika attention ya kila mtu so kila mtu anataka kuwa beshi yangu sana sana wa madema au maboy ya furahi hawajiamini na kamlewa anataka kujifanya nani mimi naonyesha mimi mtajua sijifanye mimi nakuaga hivi wanajua kwanza wewe ni survivor wa mjengo ile nguvu ni cool kid mimi nimetoka area hiyo kama mjengo jana ni madhi amelazimisha nikuje hapa Gai. Uwe alikuwa moja hiyo class wiki wangu. Cool kid. Uwe kwanza ndo alikuwa mwashika I think. Sasa uwe alinichukia. The one tu alinichukia sana. Gai. Akanichukia for a whole semester I think. Sijui semester tu kuliendaje akanipenda. Sasa hapo ndo mimi bado nasukuma. Kupika, chefing. Chefing nimeanza. Mimi niko na kierere by the way. Sana pale kwa shule. Unajituma. Unajituma deadly. Kila mtu anataka kujua nini inapika. Uh-huh. And you know chefing is a very high paying job. Mbaya. Hoteli ni chef. Anaipenda sana. Mm. So, mina sukuma tu. Mm-hmm. Mademo ananipenda tu pole pole. Maboyo na jam. Sijui rada. Ikafika time. So, mi time yote. Si advise watu hivi. But mi time yote, kuna walimu tu walikuwa wanaingia class. Kisikia unaongea tu vitu unnecessary. Mi naingia zone. Tu naingia nini? Naingia zone tu. Zone ni gani? Azini naingia kusa kwa akili yangu naanza kuandika ile mziki yangu. Pole pole. Oh, unaingia zone? Naingia zone. Stesi ule wa miakeno nani urama katani. Kamemene kaka tumeria, brother. Azini naingia zone yangu, atmosphere yangu. Naanza kuandika tu mziki yangu. I remember kuna time, hiyo time ndo Calligraph Johnson anafanya ordinary challenge. Mm-hmm. Imetokea. Mm-hmm. Watu klasi yangu wanaanza kuniambia. Mm-hmm. Hey, siku hopo ni challenge, mazina we ni mdeadly, tumesikia mafreestyle zako. So hiyo time, nimeanza kurecord tu video na post YouTube. Mm-hmm. Siku na TikTok hizo time. Mm-hmm. Na Instagram. So nimeanza kupost tu YouTube. So maklasimetu wangu wote wanajua. Mm-hmm. Nimepost, alafu kisho subuhi nawaambia, hey, cheki nimepost kitu, hebu endeni mcheki. Mm-hmm. Sasa unaweka pale kwa Instagram. Kwa YouTube kwa sana YouTube. Sana. Uh-huh. Sikuwa na Instagram. Sikuwa na hiyo knowledge yote. Uh-huh. So, wananiambia, suwapo ni challenge. Uh-huh. So, time flani, uo Mr. Roma nara kifunza. Uh-huh. Nikaanza kuandika hiyo challenge yao. Unaenda zone. Na zone out. Uh-huh. Nandika mziki yangu ni nini. Uh-huh. So, sijui uu grafa ali notice wapi. Uh-huh. I think, uu grafa uh-huh. anakoga na deficiency ya kusikia kidogo tu. Uh-huh. Asikia giraka kama uje shout. Ka deficiency kadogo. Huu ni nani sasa huu? Huyu huyu. Huyu pia. Sai aski. Anaskia. Una parada. Tu. Gai. Mr. Roma. Adi akora kanini? Ka deficiency kadogo tu. So Mr. Roma ni kata time. Anatapa notes. Ndio kuna thiri. Ruto anaenda kugira na Shane CX. Sine kwa multi, ide kwa mwono. Aigua nana pia tena kadefisi. Kani, nana iwa. No, anele ide. Nani amotu unya hiki. Ya, ehe. So, Mr. Roman, plani anangalia notes. Mina na huyu ndo watujaandika. Jumimi, niko zone. Yes. Naandika mziku. Huyu akona kadefisi. Huyu asiki. Huyu anangoja watu malize. Haende asikopi. Ehe. So, tumetolewa si wote. Uh-huh. Una nuliza rada. Uh-huh. Kwa ni ujaandika? Uh-huh. Una deficiency? Uh-huh. Mbia mizi kuwa nasikiza. Uh-huh. Kwa naandika ngomu. Uh-huh. Anapenda mziki pia ye. Uh-huh. Akakuwa tu interested all of a sudden. Uh-huh. Nikaanza kumuambiaga uh-huh. ngoma. Nikiandika na muimbia nini nini. Uh-huh. Akapenda mziki yangu sana. Uh-huh.
Hiyo ni 2021 I think. Sasa ma boys kule wanasema wao tu ni kucheka wale mnakaa nao ma bro. Wale wanasukuma mjengo. So wanasema mimi nimepenya nimewatoka. So hiyo time. So umetoka kule kwa ile kejo umerudi home? Asijarudi home. Bado unaenda jioni? Asiendi huko. Anti yangu amenikombolea kanyumba hii ya Ungwarungwa. Oh nice. Mm. So wale walibaki kule wanasukuma. Wow. So mimi nimeingia. Ah, nimeruka story kubwa sana. The back, hebu turudi, tu reverse. Anti yangu alinikombolea nyumba. Kuna venye kulienda tu tukafanikiwa. Mungu tu alifanya mambo yake. Tukaingia kampuni fulani ya dawa. Inaitwa Universal Corporation iko hapa Kikuyu. Tukaanza kupiga mboka huko. After mjengo ama ukiwa after mjengo sasa tumeitwa job. I think for man wetu. Sina watu walikuwa wanajituma kwa hiyo mjengo mbaya. Hadi watu wa mjengo walikuwa wanatuchukia. So ufo wama nakatuambia, nyi venye mnajituma, kuna beshi yangu kwa na kampuni na neza wa recommend. Wambia, sikuma majina zetu, akasukuma, tukapata job kwa kampuni sasa. So tumeingia kampuni, tumepush kampuni, miezi kama sita, ndo misa nikaenda. Shule. Sasa hii, uko department gani kuwa hii kampuni ya madawa? Si tunafanya kazi ya store. Oh. Si tunabebanga hizo mabox, tunakelea kwa maraks. Ufokera. Zikitaka kutolewa, tunatoa, tunakelea kwa trela, mzigo ikikami. Kujituma. Hizo ndo mbaka zetu za mkono yaani. Wow. So tunasukuma sana. So mimi niliacha maboys wangu kwa hii kampuni, nikaenda shule. So hapo ndo nilipata pesa ya kujikombolea nyumba. Kanyumba, Asante yangu kaendelea kunilipia. Wow, uliingia. Jusa siyezi kufanya job, nijilipia nyumba. So si maisha kasonga. Huwa mpenda mziki yangu, huwa ameanza kunipusha, ameanza kunipusha. Hey, bro, by the way, unaweza ingia studio. Tuwekelei kitu. Kona, any idea. So, mimi nianza kusave video yangu ya fair. Na save nifikishe do fulani. Juu nimeinquire kwa mabeshti wangu wenye nasikia wana upcoming hapo home. Niambia, studio inakuwa dhao mbili. Niambia, dhao mbili, sawa. Studio gani? Nikajua, so nika save. Nikafikisha dhao mbili, tukaenda studio. Haya, pale ukiwa shule hii challenge ilikuwa inafanyika ya huyu artist ulienda? Huyu artist. So nilichelewa kutuma. So akucheki. Okay. So, mimi nika move on. Nime save dhao mbili hapa, nini, tumeenda studio, tulienda naye station yangu ya kwanza, kafanya ngoma, tuka release, ikafanya poa. Ilikuwa so, gani sasa hiyo? Ilikuwa inatopitisha. Ayuko sasa iko mtandao. Okay. Ndasema reason badaye. Okay. So, nimefanya pitisha. Wata nieke hapa shule badaye, pitisha badaye. So, mimi nimepiga pitisha hapo, ya ndodoba yangu ya kwanza kabisa kuingia studio. After petition nikapiga nini cheki please. So petition ilifanya poa lakini sana lakini bado uko shule. Niko shule tu. Petition ilifanya poa. Ilifanya poa, ilipata 800 views. Hiyo ni kufanya poa kwangu. Yes. At the time. Yeah, at the time. 800 views mimi nasikia poa, tuna celebrate, hata tumenunua makoka hapo, mafanta tumekunywa. Nasema bro tuna win. 800 to 800. Sasa tulikuwa na compare views na mimi nikiambiwa leo nipea watu 810 bob kila mtu. Yes. Jezu wapea. So wani watu wengi sana. Yes. So mimi na win. Ngoma ya pili tukaenda tukapiga ni tocheki please. Tukapiga tunapush tuna yeye pole. Yes. Pole ananisaidia akipata punch ananisaidia naekelea 1500 tunaenda. Cheki please tukapiga ya pili nikapiga six silent tears. Nikapiga ngoma inaitwa Sini was strong. Ziko YouTube. God. Zilikuwa YouTube nimezitoa. Okay, for a reason. Nikapiga ngoma nane. Yes. Hispania, like, 1 year nikapiga ngoma nane. Ama 2 years nikapiga ngoma nane. Hata in fact ni kutoka 2021 ndo nilifanya ngoma yangu ya kwanza. Na ngoma yangu ya kwanza kuhiti ili hit 2023, December. Sindio? So hizo ni miaka mbili nilipush hizi ngoma. Yes. Jibadu ile dhao mbili kupata ikuwa raisi. Yes, hii dhao mbili. Unakumbuka na save ile fair yangu. Yes. Kibaki 30 bob naeka. Oy. 20 bob naeka. Adifike dhao mbili. Yes. Na ye pande yake pia naeka. So after tumesukuma mziki nini, si tuna hope too for the best. Na bado unaenda kampo. Bado tunaingia kampo daily. So in fact, hata views zetu mosi ziko kwa issue. Yes. So shule na nyengana, napata, sanya kutukona tu event na nyengana, napata hiyo platform, na perform. So kwa shule kulikuwa na wasani wengi, kama 20. Yes. But kuna hile, mina simaga mtu mgreat, ujua gani mgreat kutoka kitambo. So mini kiperform, kuna hile response napata tu kutoka kwa wasenye, wase ingine napata. So ishaanza kunipatia vision ingine, mbona mina shangiliwa sana kuliko wase. In fact,
ngoma yangu ile trend inaitwa TikTok. Mm. Niliandika 2021. Mm-hmm. Na nika perform shule. Mm-hmm. But hiyo ndo the first time nili perform ngoma. Mm. Nikakosa kushangiliwa. Mpata. Sini TikTok hii? TikTok hii moja, Black Chocolate. Ebu, tuweke. Iyo. Awapigi nduru. Ai. Na sasa? Walinyamata kashinduna. Na sasa? Sahi sasa si 13 million. Pana kutoka nika kwate, kana penda, kenjami wanapenda, suka na penda, chocha, chupa na. Leha boss. Penda we mapewa. Kwangu ni kinito bunda pagia kwako, ni kuti ndogo, jitakula kushoto, nositake tuwona na nangoida tivajon, nini jamni kasapo mani yako, manzi yako na pangako wakando, tunapidunga tringo sasa, last guy, ati mtoto wani mbani, mtoto na hongi, nangoka na penda gandhi. Ai! Ai! Party, baby, kutop kwenye flow, joka na perform, joka na perform. Pop, kana penda kuzitoka. TikTok kana konga TikTok TikTok kana penda TikTok eh hii sasa umesave hiyo 30 bob 20 bob ukarekodi hii sasa sikurekodi uh-huh. Funny thing hii ngoma venye niliandikaga uh-huh. It's a very nice one nili isi jacket tora si practice yogo na bidi yumira togo sikia TikTok oda isi uh-huh. So nimefanya mangoma hii thing niliandika hiyo ngoma ilikuwa ya pili. Uh-huh. After nimefanya pitisha nikaandika hii. Uh-huh. Lakini niandika verse 1. Sikuandika chorus uh-huh. Na nini nini. Uh-huh. But ukiperform shule watu hawaja shout. Eh, hawaja shout. Uh-huh. Lakini venye nimeandika mimi na feeling ngoma ni great sana. Uh-huh. Na si feel kama nimefikisha ile audience ya kufanya hii ngoma. Uh-huh. So mimi ngoma tani yake stock kidogo tu. Acha ishikilie. Wow. Uh-huh. At the time uh-huh. Brida LW ndo alikuwa role model wangu hapa Kenya. Uh-huh. Ju Brida nilichekia kikam hadi uh-huh. Akakuwa great. Yes. So alikuwa ananiinspire sana nikasema mile time God ananipa chance. So hii time nishaona vision ya usanii juu sana ya studio mara kwa mara. Nasema ile time God ananipa chance niko msanii big. Ingoma nitafanya na Brida uh-huh. Hii Black Chocolate. Uh-huh. Sasa nime sasa ushaanza ku speak utafikia ule Brida na ujui venye utamfikia. Ujui venye namfikia. Mimi nishafanya ngoma yangu ya kwanza uh-huh. Na aspire tu. Uh-huh. Juu nishaperform perform kwa shule na feel. Hasa venye ananishangilia. Nikumaanisha nikiweza party hata ground ya watu 1 million watashangilia the same. Yes. So mimi nisha nishaanza kuona hiyo inspiration. Uh-huh. So nimeka hii ngoma nasema, hii siku nenda patana na Brida, nitafanya hii ngoma na Brida. Uh-huh. Nita nifanya ngoma ingine, nienda nirekord. Uh-huh. Kapiga ngoma nane, kapaliza. Uh-huh. Black Chocolate duko storm. Uh-huh. So kuna time, mi ni fanu wa mziki ya Kenya. Uh-huh. So mi nasikiza katu mziki ya Kenya. Kuna wasi nasikiza sana sana Genge Tone. Uh-huh. Nasikiza kina Kapi, Kapi tulikuwa na kwa TikTok. Uh-huh. So nilikuwa napenda Kapi sana, vibe yake ilikuwa deadly. Shinida Kapi na mamenya? Kapi ni anaimba gani? Kapi ameimba Shirona do, Shirona ni sponsor. Ati new sini advice, new sini advice. Uh-huh. Kwa Kapi. Uh-huh. Majenzi wana mngamu. Oya, anti. Majenzi wana Kapi. Una mngamu Kapi. Una mngamu. Ameimba imbo gani? Iyo. So Kapi, Kapi ni msanii mdeadly sana kwa hii industry. Akina Paroti, akina Godi. But Kapi specifically. Uyo spoiler ni innocent dispoiler? Spoiler ni ito spoiler for three. Oh, kuna mwingine ya mejeka raka raka na haka comment. Sasa watu wanafikiria ni yeye, wanasema tusaidia tazisi. So Kapi mi nilipenda vibe yake. Kuna ngoma lipiganga na ito nyonya, nikapenda sana yo vibe. Iyo msanii, nataka kufanya kitu na ye. So nikaanza kufuatilia Kapi. Wow, ehe. In the process of kufuatilia Kapi akafanya ngoma inaitwa Shiro. Mm-hmm. Shiro akaficha mtu anaitwa Godi tena, Kushman na Trio Mio. Mm-hmm. Trio Mio kijana alikuwa shule, umoja. So mimi naangalia, Kapi siwezi mfikia haraka, Kushman siwezi mfikia haraka na Trio Mio. Hao ni wasanii wakubwa. Mimi I think nilikuwa tu na hiyo understanding, huwezi fikia wasanii haraka. Sema Godi tena sijamsikia sana. But pia vibe yake imenibamba na nikiangalia channel yake yako na 5k followers. Kuna tu namba sio nyemi sina. Yes. Acha nijaribu kufikia Godi nikipiga ngoma na yeye anaweza nifikisha kwa Kapi. Nipige ngoma na yeye. Yes. So mimi nikatafuta Godi. Godi nikampigia nikamwambia bro mimi nimependa vibe yako naweza nataka tufanye kitu. Godi nikamtumia ngoma zangu zenye nishafanya akapenda akaniambia eh bro tupatane tao. Godi ameimba nyimbo zake peke yake. Godi tena yeye ameimba ngoma zake kadhaa kadhaa. Sasa tukapata na tao na Godi. Mm-hmm.
Actually the day tulipatana alikuwa ameambia wasanii wengine watatu upcoming of tupatane. So but Godia alikuwa anapenda tu vibe yangu I think so. Ananiambia eh bro niko na studio flani hapa Roysambu tunaweza aenda tupige ina mambo. Ambia bro ina mambo tupatane siku flani tupige ngoma. Yes. Na tukaenda. Kwa producer flani anaitwa Soundcraft. Tawambia Soundcraft ni nani? Tutasahau hii pitisha tulitoa kwa nini Soundcraft. Soundcraft sasa tumefika kwake. Mimi nimeingia kwa Soundcraft, alinipokea poa. Hey bro, wewe ni msanii? Unafanya ngoma gani? Ambia nimefanya hizi ngoma, hebu angalia YouTube akacheki. Akasoma kaniambia, "Sawa noma. Hebu tupige track leo tuone. Niaje." So hiyo usiku tukapiga ngoma inaitwa Saka pia kakaa. Remember natumia Godi kufikia Kapi. Yes. So Kapi amekaa. Kwa hiyo studio amejileta. Amejileta. Hiyo ni studio ya Kapi in fact. Kapi anapiga ngoma huko, Godi upige huko na wasanii wengine. So Kapi amekaa all of a sudden, mimi nimefurahia kwanza nimemuona. Wow. Nimeona msanii. So hiyo time Godi amekaa na idea fulani ya beat. Anaambia Kapi weke ngoma. So in the process wanaandika ngoma. Hiyo si ni advice, ngoma ya kwanza ya Abanton kuhit ilikuwa si ni advice. Godi ameandika chorus, amepatia Kapi, Kapi ameimba. Kapi ameka verse 1, Godi ameka verse 2. Mimi nikamwambia Godi, bro mi mkivibe mimi niliandika kitu na feel naweza ikelea hapa msikie. Kama itawabamba sawa, kama itawabo toeni. Aniambia ina mambo bro weka. Mimi nikapiga verse 3. Still in uko bado college. Iko college. Unapika chef. Mimi chef. Haya. Hey wow. Unaona students nikio guga gashari tobe toikare mja tuterele uyudhi. Mi nikapiga ngoma yangu, nikapiga verse. Nika surprise kila mtu kwa studio. Hiyo siku kulikuwa na wasi kadhaa kadhaa kwa studio. Nimepiga verse moja deadly. Wamefurahia wote, wanashindwa. Alafu unajua ni the first time wananisikia, alafu wananichukulia uni upcoming. Yes. Wanasikia ni more impressed deadly. Hiyo night abaki. Kwanza Kapindo alisema hiyo wacha ibaki. Tuifanye hivi hivi ibaki hapo verse 3 kwa sawa. Tukapiga video, hatuka post Instagram. Kapindo alikuwa na the most following, alikuwa na 100k. Akapost. Instagram imeanza kuenda. So mimi niko pale, mimi hata sitaki kukuwa na account, sitaki nini. Mimi nataka wasiwa nisikie tu. Nataka wasiwa sikie tipsi jiene zafanya hivi. Nataka kusikia ile nduru nilipata pale shule. Nisikia kama watu oi mwana. Sasa nimeandika hiyo basa haraka haraka, nimepiga Kapia amepost. Ma comments zikaanza kukama. The last guy. So the last guy ni mimi. Ni wewe unaimba wa mwisho. Mimi naimba wa mwisho. The last guy ni deadly. The last guy voice. Oh nini. So mimi time yote nikiimba, mimi sijui niko na sauti noma. Mimi naimba tu. Oi. So kwa hiyo ngoma usini advise, ndio sema anza comment sauti yangu. Kafilai. Usini advice iko kwa you hapa? Iko kwa YouTube. Usini advice kaha. Sasa ni wimbo gani mumepiga? Hiyo usini advice. Na ni wewe umeandika? Sasa hii ni wale waliandika, mimi nikaeka verse yangu mwisho. Ile tu mimi nataka tu mnipe chance msikie hii verse yangu inaweza tistaje. Ikawabamba kwanza kwa studio naona. So after studio hii ndio Kapi. Kapi usini advice. Narudia tena runaruoi. 10 months ago. 10 months ago. Haya, okay. Yeah. Hadi jakuja kitambo. Uko juu sana. Wow. This is the spirit. A young generation wanatukimbiza. Sisi. Nilikushow history ya pombe uache. Acha manze. Ama ni shiro. Wacha pombe manze. Tusha prove ni skill aina wengi. Tumeshatoshea kuwa blessed na banga. Ini best ku address my hater. Tumesha ino sichoke waendele kunyesha. Kani true to fit in a makeup ni clean sheet buzz ndani pen na paper eye skia hii mina feel kuteta ni two in one go check it mimi usini advise pereka moshene uko sina time weka nyaga ati lazima nipige sherehe before bana nizeeke. Sherehe siku hizi is a must. Sini Gen Z, tunafika gawa fast. Hatuwezi miss, unajua hiyo ni fact. Mbono na act, nika wewe ni wapast. Leta kinare ni kusetie kifuaka. Kuna kimorio kinajifanya kiezi waka. Hawa mafala kuna siku joni tawachapa. Miusi ni advice.
Saiba sinaka ambo mimi bieka. Next ni wewe. Wow. Sina time weka nyaga. Lazima nipige sherehe. Cheki buda nime nyam nyam po wako ki bad man. Nimesema nyam nyam sijasema nyam. Juicy once na si twice kitu kama maradas. Iliko tam tam at fast but sasa simi yak. Lindo yangu vas kuminambili bas kani das. Unalipa kashu sijo karivas. Junta kas na tapiga pas kwa wangu madhag za uta love. Cheki milsi ni yak. Watu wakasema the third one. Hey, wakasema the last guy. Hata mimi nasema the last guy. The last guy. So mimi nikakuwa na receive hizo comments sana. Hizi comments zina make sense. The last guy, the last guy. So, studio. So, venye nilingia like a boy, kwa Soundcraft. Akasikiza tu vibe yangu. Akapenda, akaniambia bro, ni mnoma. Na na feel ungepata hii chance mapema, ungeshika mapema. So hiyo ni comment ilinishikilia sana, kwa hiyo imenishikilia sana kwa hiyo muziki. Wow. Hiyo comment ya Soundcraft, huyo ni producer wangu kutoka Abanton ilianza. So ame recording ngoma niambia, "We bro we ni dead." Hiyo ngoma ni noma. So ma comments pia zishasema. So hiyo ni kwangu ni third opinion. Wow. Kumbe naweza fanya hiki kitu. Hii time mimi bado kari yangu number 1 ni chef. Mimi niko kwa chef ni dead. So lakini mziki imeanza kunipatia akili zingine tu. The next day si ngoma tushapiga ishaanza ku trend ni the last guy. The next day tukakaa chini tukasema tuko mimi sasa si wamenichukulia serious. Mimi Godi Kapi na Soundcraft Soundcraft ni producer. Tufanye ngoma nne kila mtu achukue ngoma moja post. So Kapi tushakupea usini advice. So like a boss tukupe moja, Godi tukupe moja na mimi moja. So next ilikuwa ya Soundcraft. Tukampea TikToker sasa. Tukando ilikuwa ngoma ya pili. Hii yako. So mi juu nishapatia lewa sasa ile ngoma. Washa expect a lot kutoka kwangu. Ile vasi yangu ni deadly. Sasa wewe tupatia ngoma ingine. Kwanza tupee chorus. Mi niko hapa na shindo. Nireke ngoma gani. So juu hapa na feel nikieka ngoma ya ufala. Utahanguka. Itahanguka. Itakuwa ile ilikuwa one time. Kubahatisha tu. Sema sasa hapa ni time nime bring my best. My best ni gani? Ile nye niliekia Breeder. Wacha nilete saa. Ina feel ni the right time. Ambia check ya nikona Breeder ni ile ulieka pale kwa store. Ni yu TikToker. Hii TikToker. So kwanza nimeka chorus. Nimeka chorus. Nimeka hook. Kuna yu mtoto wa nyumbani. Mtoto la home. Alafu nikeka TikTok. Kapia keka verse. Nagodia keka verse. Verse zao zilikuwa noma sana. Yes. So imefika mimi nieke verse. Na feel sisi yangu shaiva. Sana wasi wameua. So mi nafani uwe pia. Kasa mwacha ni bring my best. Ya, Breeder. Mwacha ni yeke hapa in the right track. Nikaeka ya mwisho verse 3. So mi nilikuwa nishafura hii position ya the last guy. Yes. Iyo ndo nimetrend nae. Kasa mwacha ni yeke ya mwisho. Nikapiga. Studio kasema, Iyo yezi ka hapo mwisho. Iyo wacha ikuja hapa mwanzo. So ndo hika kujeka kuwa black chocolate, yani fine melanin. Ebu, tuwekere, tuko hapa, hei, maneno unajua. Aya, Dan. Arathi kerelie first. Mwiroke tatoke shokerelie, tole hebirwe mwe. Ya haraka. Umerie gari ya kujero wa dhahabu na shirigi giri kumi peke yake. Rewona wale habroti wa dhahabu o shirigi giri kumi rako he tiketi njima ya kuigira keheta hetanogea sherehekea na dhahabu korea no wehotanere gari mudeba wa Probox Toyota Fielder kana Mazda Demio brand new. Mwagoma keri ya neate no wehotere holiday we na muedwa waku kuore ya Masai Mara kana mugedha abire na maimashube kuore ya Diani. Nadire ketie o muthenya kuri na iheo mwaki mwakita airtime ona kana shopping voucher au hora makiria araneria na dhahabu land limited kutoka 0707177177 tusherehekee leo na dhahabu. We go right there okere hero ne juicy food. We go right there warehero ne juicy fruit.
Weharirie kuigua tunes ili ajega muno na mushamu mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit, niyo jera ajega makiria ya kuabiriria mudhenya waku. Yedia Juicy Fruit o mothe, otuma mahida mothe ma mudhenya waku makuro mare juicy. Hoyai na nimu kuheo, madhai nimu kuona. Higariga imurago na nimu kuhiguriru. Nivukorole ya wode hoyaga nea heyago, na olio madhaga neonaga. Norio higariga imurago, nea higuriru. Na dagekeiri. Mathao kemenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS. Magego itira graduation yao ya kanana. Friday tariki mirogo ere mweli otore, Korea Blue Post Hotel Thika. Mugenu wageteo ni Professor Isaiah Wakindiki, Vice Chancellor KCA University. Magekogu ira hota ni owaru tuwaya. Ni maranerera October intake. Thini wakothi guranisha diploma, certificate in artisan, catering, ICT, secretario, business, journalism, motor vehicle, electrical, plumbing, fashion, cosmetology, CPA, short courses, driving na igenye igi. Ukawe ya dekithia campus ini shio, Theka Superhighway, na niogodho midhio computers, marketing, foreign languages, satare marehi na guaranteed attachment. Thimu ne 0715-06-7272 kana 0793-684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Kuma mushiye munene wa Kenya Nairobi ne mohoro ma kameme kayoka mwigi tulikupea 14 days ultimatum uradie kija kuruma deputy president pere ya president ona wagiriru ogitike wotunwo dikikira tumoigire katakati ka president na deputy president who are you sisi atudishwe atununoi waga kama ngomi governor watupige watu wote tudunu besa tuweda before anything else mimi hapa dio niliolewa saa hii nimewapata wakishiba hapa wakimsema wanataka kuweka kabro kabro kwa nani oma Weigiririku no shaba Mororogano wa aikali ya nyashafa kumana na dhalikira shia mahida kwa mahida shia hiti na guataniro ya resa gutogeli ya kaunte ya Kiambu iriete ya nairia magoti mateli migoda ine ya freehold Nairi ketie kwe hada mnyuge maya ni mohoro madha mugu wajana ni shia meraho Uratua mukira emwe kwa emwe kuma DSM place we mwega. Jita kwa Dan wa inaina. Aikali itura lianya shafa juja hii deinerere maraki nyaneria mororogano mwena wadaru go farafaraine ya Thika Super Highway. Magiteta nikuwa gagione hiti. Marina madhugota aikali ashio marokirira dhirikali dhudho amu anagotaburu wa ginyakura go ne hiti roshine ruwa umothe. Agedhie dhukuru. Nigero yukete madha maiga nona tu dhuda wa mwanoge kureyo nehiti huwai waira. Liria aradhiaga dukaine. Wadikuitu wa mohoro Rose Mwangi alir mororoga no inyosho na toko nyitanina nake. Na ajira ya imwe kwa imwe. Rose aikali mareda makinya maliko makinyukio ne dhirikali kurumirira gereweo. Nika dosia mwenye dan waina ina togo wale kia gutariria kwa hii deriri de farafara ine nene ya theka guthi Nairobi itura ine ya darugo na kulea mehango ya udhine ya leki ya gutharara na one kurumirira aikaria itura rianya safa gukoro maumororoka na mahiga farafara na dan ya ikaria ya mararoroga na magetetia kura kwa mwana ole ole kiria kuleone hitu tukua gukia umuthe mwana wami ya kaena na ikaria ya marauga oyu timudu wa bereka na wake ere mwerio gukoro wa kireo na kura wane hiti ketua betu waraniria na ikaria goko Mumera ni odo wake. Toimera ni todo wake hake gomeire itura reanya safa. Roshine roa omothe. Kwena na huwae. Kwena mwanora ale iruo huwae. Nandekole oge nake ale iruo rosine keroko. Neu hithuwe toe na keha mono to ariguatelere. Ona hithuwele. Gideti hithuwe next. Tuadhura nile goko. Na tokemenya ne tuadhura na. No alea tuadhuri na mati toro boya gia. Hithuwe toa hanile tado mati gane iria. Itura lele rito restora ale kila wakeha. Sabah, aku nak tolak mereka.
aikari a gukå ikå raria nyacaba arä a waigua thaa ici kwa ihinda rärä marå rå nganäte magä tetia å rä a mwana ararä kiri kå ragwo na kå rä o nä hiti na ndana andå kana ahå thä ria barabara ä no ya Thika Road no makorwo makä hå thä ra barabara ingä tondå bara ä no ä hingä two mä ena yothe gå tirä gå thiä mwena wa Nairobi kana kå ingä ra mwena wa Thika na ndani nä ngå korwo ngä thiä na mbere na kå rå manä rä ra na mohoro maya ona gå tuä ka borithi mekinyä tie no gå tirä å ndå marahota gwä ka na handå-inä ha kameme kau ka må ingä kuma barabara-inä ya Thika Road gå kå nä itå ra rä a Ndarugu Juja njätagwo Rose wa Mwangi Ngatho cia mwanya Rose Mwangi nä gå thiä na mbere na gå tå menyithia å rä a maå ndå maikarä te ĩyo nä barabara ya Thika Super Highway ĩ rä a ĩ hingä two nä arå rå ngani kuma itå ra rä a Nyacaba kå rå mä rä ra kwagagio nä hiti nä ngatho o rä ngä gå kirä te ihoru itå ra-inä rä a Ngoru må kå rå-inä kauntä-inä ya Nyere thutha wa må tumia na må thuri wake gå korwo makuä te na njä ra ĩ rä na kä riga kå rekwo atä må thuri we nä we kana må thuri å cio nä we å ragire må tumia wake na gå coka kwä ita agä kä ra ndeto ä no må konde MCA wa itå ra rä u nä we Cyrus Nderitu å rä a waranäirie na mwandĩki witå wa mohoro kauntä-inä ya Nyeri gä cå kä wa ng'ang'a må thuri å cio na må tumia wake nä aå korwo a gatagatä-inä na marakoretwo hä ndä ma kombora nyå mba itå ra-inä rä u må thenya wa må thä kä roko kä o må thä tå na kä gwako kä nene må no nä gå korwo itå ra rä a Ngoru thä inä wa må kå rä-inä central nä kwaroka kå hithå rio mä rä ya andå ä rä arä a kå rerä kana kana kå ronekana tarä andå moraganä te nä å ndå wa maå ndå ma wendo må thuri å mwe wakorwo ecurä tie na akä må tumia akorwo akuä rä-inä thä inä wa gä tanda thigari nä ciakä rä kia gå ka na cioka ciakä rora no matinamba kuoya mä rä ä yo tondå nä kå ragetererwo thigari iria ya ciekaga maå ndå ma forensic cioke nä getha cimenye nä kä gä cå ngä rä irie gä kuo kä a aya erä no kä bandä gä a kä roko akä rä kia kå rorwo kä a må ndå me kä ronekana må ndå me aumä te itå ra rä a kä rä nyaga na andå acio marakoretwo makombora mboroti cia Ngoru kahinda-inä ka wiki ta ä mwe na thikå cigana ũ na koguo ti aikari a må kå rå-inä central nä tå tige na icio na ngwatanä ro ya anyiti itemi rå honge-inä rwa å igithia wa ng'ondå na å ikaro resa nä tå gä rä tie thirikari ya kaunti ya Kiambu nä gå cenjia watho å rä a å teanä irie magoti ma tä ri mä gå nda-inä ya freehold må ikarä rigä te wa ngwatanä ro ya resa Kinyua Wairatu å rä a warä tie arä icera-inä rä a wonjoria na å igithia bå rå ri-inä wa amerika arauga atä mogarũrũ ku macio nä mekwaå ra må rigo må ritå wa magoti kå rä arä a maigithä tie kaunti-inä ĩ yo ya Kiambu arauga bũrũri ri wa Amerika å igithia wa indo itiganĩte nĩ ũgathĩkĩirwo magoti ma igũrũ ĩndĩ agatarĩria atĩ nĩ mũtaratara ũtangĩnyitwo mbaru bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ amu no ũcũngĩrĩrie gũteretha ona kana kũhwererekera kwa ũigithia wa mĩgũnda na ũikaro gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ gũkũ Seattle ndĩrakorwo ngĩrora maũndũ matiganĩte ngĩcemanagia na ahũri biacara nĩ getha tuone kĩhonia kĩa mĩgũnda bũrũri-inĩ wa Kenya ũndũ ũrĩa wambĩte ũkamakia nĩ gũkũ nĩ atĩ ona agũra broti kana agũre nyũmba no rĩrĩhaga igoti na koguo ũhoro ũyũ nĩ wa ũhoro wa gũtũma andũ mage wĩyathi na ũhoro wa gũtũma andũ ona wagũra kĩndũ gĩ gĩaku no ũrathiĩ na mbere gũkĩrĩhĩra oro mweri na rĩ u haha nĩ ho tå rarorete Kenya rĩrĩa igoti kana thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩrĩa ĩraugĩte mĩgũnda yothe ĩrĩhagĩrwo magoti koguo ĩkauma freehold ĩgatuĩka leasehold hau nĩ ho tå rarorete koguo tũgakorwo na ona mbara ĩrĩa yarũĩtwo ya wĩyathi yarĩ ya tũhũ koguo freedom nĩo twendaga na rĩu nĩ marĩkĩtie kũheria watho ũcio nĩ tũkwenda tũmacokerie ngatho mũno kaunti iria ingĩ bado ihĩtũkĩtie nĩ tũkwenda tũcokie ũhoro ũyũ nĩ getha andũ aitũ magĩe na wĩyathi aigithia na onjoria bũrũri-inĩ wa amerika kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa kenya nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩu makiuganĩre kũgacĩrithia rĩera rĩa ũigithia gũkũ bũrũri-inĩ njĩtagwo Mr. Ernest Mwaniki kana Wabethi Maridadi Fashion Center kũrĩa Kawangware no kwa ihinda rĩrĩ ngoretwo ndĩ amerika okay it's very easy kana nĩ ũhũthũ mũno kũgũra property tondũ gũkũ nĩ ũkũgũra mũgũthĩ broti rũcinĩ na hwainĩ ĩkorwo yaku ĩ marĩtwa-inĩ maku soguo process cia kũgarũra maũndũ ti ta bũrũri witũ no twakinya nĩ magoti gũkũ magoti makoragwo maikarĩire andũ 9,000 tondũ wakũra nĩ mũgũnda wagũra o mweri no nginya ũrĩhĩrĩhĩra taxes cia mũgũnda ũrĩkũ ũcio ũguo ngacokeria ngatho thirikari itũ na makakĩeheria magoti macio tondũ rĩu mũndũ nĩ ekũhota na kũgũra property andũ aingĩ rĩu gũkũ amerika nĩ marakuĩte ngoro nĩ kũgũra mĩgũnda ĩyo no kĩnyua iratũ
ni aitu kiri na ndo mireli njega uguo ni tuguthi na mbere na gukigithia na ukigura migunda mage mohoro ukumamukira shihada tha inyanya jitagwo dan ainaina uma weyiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayoka mwingi ungikorwo wi no ndo ngienda kumenyithia metha ito ya mohoro hura thimu namba 0704-111-555 Wakinya thai nyamitabu inia kameme kayuka mwiki Chuma tatugi nyagatana Ni tafarera nea agusha ajamo katotire dago te dage ka onemwe Time Kevin Jenga Mogo aka Tipsy G Hapa sasa ndio story imefika. I love. Yani sasa tumeanza kuwekelea nyimbo. Tuko sasa from the last verse umerukishwa huku mbele huku number 1. Number 1 mazen. From mujengo, from kuzungusha mkokoteni na mboga. Ice cream. Hmm? Kung'oa nyasi kwa barabara. Na kuuzia watu. Kukula chapati, sita. Uji na kusona sukari usiku. Hey, eaterere kaigo thiaga atea. Yeah. Chori eta zozo itogira de dia huro keoro. Kaigo thiaga atea. Sasa umekelea. Nimekelea va stream aze. TikToker. Hey, watu studio wamekataa, wamesema, hey, yo va stream aze. Mm-hmm. Itabidi mepandishwa mbele, kuja mm-hmm. verse 1. Mm-hmm. So ika kama verse 1 ikakuwa ndo black chocolate nini mm. in the Tessa studio deadly. Mhm. Ingia tena TikTok. Mhm. Ingia Instagram mm. Watu wa. Haizi amweki Facebook. Uko Facebook? Azito kwa Facebook. Zienzo. Stasi go back home. Facebook itazumbua. Idwe mirinia. Heha. Sajaribu lakini. No, next time, tukireta guest kama huu unaenda TikTok ya kameme. Live. Live, mazee. Ati? Mazee, nikaleta verse 1. TikTok, Instagram, tushaingia, tushasumbua. Sasa wasio wameanza sasa kunijua jina. Tipsy G. Ah, lakini at that time, watu wanajua mimi ni godi tena. Yes. Kulikuwa na complication ilifanyika. Watu kanza kunita godi tena sana. Hey, godi tena. Mbona wana hii ni complication gani imefanyika? So godi tena this time, at this point, akona followers wengi. Alafu sasa, anaposti verse yangu sana. Verse 1. Watu wanafikiria ni yeye godi tena. Unajua sasa ukiingia usikie black chocolate, alafu unaangalia account unaona godi tena. Yes. Lakini uso ni yangu. So mimi hata nikitembea kwa street kila mtu anaita godi tena. Hiyo kitu ilikuwa inani disturb mbaya. Nilikuwa nasema, sasa mimi kidogo tena nimeibiwa nyota yangu. Nimekaa. Unarudi kwa mjengo. Sasa mimi ndio nimerudi tena ndei ya tena. Nyota imepepea. Imepepea godi. Ase. Ilikuwa traumatizing, ilikuwa depressing sana. Ulikuwa na stress. Mbaya. Aliweka wimbo na anakupromote sasa watu. Hakuna mtu anajua tips jini nani. Wanakuita godi tena. Godi tena Mr. Black Chocolate. Sasa yani ngoma mimi nimeiweka miaka 2 alafu wewe unataka kupita na. Tasumbua sana. Lakini with time wasa wakakaa wakanijua. Hapo ndo tumekaa tukapiga sasa tukapiga godi tena. Kuja hivyo ngoma inaitwa kuja hivyo. Tukapiga ramsha ina bamba. Tukapiga mbono na back home. Aba ndo nasema imeanza kushika. Hapo sasa ndo akina spoiler amekaa mpatia loan. Ranskubi amekaa tik tak nini.
akina Smith amekaa sasa ni kolabo. Sasa ni makolabo sasa zianze juu sasa. Hapo sasa ndo Abanton ili come up sasa. Yes. Juu sasa sisi side yetu tumepiga usini advice na TikToker na Ramsha na kuja hivyo. Tunasikia kuna kijana mwingine mahali huko Thika amepiga TikTok nini anaitwa Ranskubi. Kuna kijana mwingine hapa Garden City amepiga party ya Lona anaitwa Spoiler. Kuna mwingine Buruburu amepiga. Ngome ni tocheki denge. So tuka notice ai kwa nini vibe yetu ni same? Juu sisi wote tumetumia ma beats za rhythm za kitambo. Yes. Kwa nini vibe yetu ni same? What if to come na a new genre? Since at the time Gengeton ilikuwa na jina chafu sana. So hakuna msi alikuwa anataka kusikia Gengeton, especially hata wazazi tu. Unasikia Gengeton mahali una toa hiyo ngoma hapo nini nini? Haikuwa na jina poa. So sisi hatuko na kuji associate na hiyo. Na since si tulikuwa mafans wa Gengeton, tuliona Gengeton nikikam, nikiisha, tuliona nini walifanya, nini walifanya makosa, nini walifanya poa. So tulikuwa, personally mimi nilikuwa nimelan. So tuka change vitu kadhaa, kama video, uchafu kwa video, uchafu kwa mistari sengine, unachange nini. Tukakaa chini, siku moja mimi, Goditena, Soundcraft, Motif Didon, Kapela na Kapi. We need to change the industry. Since industry liko shaenda Tanzania sana na Nigeria. But tuna need kurudisha industry ya Kenya sasa. But hatuwezi rudisha na Gengeton. Hata tukiwa na Gengeton. Na uchafu. Na uchafu. Wow. Juu tayari reputation ni mbaya. Hata tukirudia ngoma safi, Gengeton haiwezi. Na uwashenecho shina hakini siya kwa siri ya kuwa. Magari ya kuna nane hama haki mbele na. Ate matiria ndaoro wa. Tira dawa maikiroa. Nyaka ine Sweden. Wow, ehe. So, ine Sweden. Ehe. Tukasema we need to come up with a new thing. Yes. Clean videos. Clean videos, clean music. Yes. Enye, uneza kachina mamako usikize. Useme, hey, ini ngoma yangu, mimi nimeimba. So, tuka brainstorm nini nini. Majina zika come up. Jina Abanton ika come. Asikumbuki vizuri nani ili come up nayo, but tulikuwa tuko hiyo city. So tukai neutralize Q sani, tukatoa U ya Abanton. Aban ni nanzana U. So tukatoa U ya Abanton. Tukasema ya zana A. A. Abanton. So tukasema, this under the new genre. Na tukanza kui advertise. So hapo TikTok imeshika. TikTok imeshika. Wapati alone. Pasa ni katha meshikisha mangoma. Yes. Na tayari TikTok na Instagram do ilikuwa the best selling point. Zimeshika. Deadly mafansa mekubali. Abanton ilikama hapo sasa. Wow. Hapo ndo tulikreate sasa hii genre. Sasa hapo ndo muziki yangu sasa imeanza. Sasa mimi nimekaa ili 2023. Yes. Hapa mwisho October. Wow. Last year tu hapa October. Tunajamaliza mwaka. Wow. So mimi nimekaa mtu kwa industry, ngoma yangu ya kwanza imeshika, ya pili imeshika. Wow. Na tumekaa kwa sitting, tumeamua sasa si Gengeton. Ni genre nyingine inaitwa Abanton. Abanton. So hii time yote bado reality. Bado unaenda class? Mi bado niko daro. Napiga. Reality na kugonga sasa umeanza kushikisha? Nimeanza kushika. Lakini sasa. Mina jua misi juu mziki inalipa. Mina jua mziki unajulika. You know? Mi bado narudi area yangu. Mam, nini. Uko ungwaro pale. Umse. Jana haku nisalimia. Lakini leo nisalimia. Kwa nini tena nisalimia? Na anijui. Tipsy. Na class unaenda? Class naenda. Wana sema, tulisikia ngoma yenyu na. But at the time, sasa, watu wa class wamenizoea. Wana sema, ga Yesu akubaliwi kwao. Na prophet akubaliwi kwao. Unaona? So class wa... class wamenizoea. Haoni big deal. Wee, unaimbaga tu hapa. Lakini umeimba na Kapi. Wee ni mnoma. So, big deal kwa shule ilikuwa Kapi. Na Godi. Aoni mimi nimeimba. Na wale nao big deal wanasema verse ya kwanza ni yako. Wao wenyewe wanijua wanasema hiyo verse 1 noma nini. So ilikuwa hivyo. So ndo ikafika mahali sasa. Ujui muziki inalipa. Wewe unaimba, unainga unaingia shule chef unarudi ungwaro. Narudi ungwaro. Shikilia hapo. He kaigo dia gatia. Needs Technical College.
We mwega mothikiriria ne Alan Jega kuma NIBS Technical College. Dr. Martin Luther King Jr. oigire, watamone ne wagithomo, nigothomi vya mudo, ahote gweshiria intensively na gweshiria critically. Arekele iria na kuga, intelligence plus character, eo neo goal iri anene ya githomo. For the last 24 years, NIBS Technical College, tokoletuo togithomi vya that true education. Feedback iri atole nayo kuma kwe employers, niate graduates and NIBS, makora guwamale critical thinkers and problem solvers. Onawe, ulina mweke kujoin NIBS September intake kuthoma kothi ta Motor Vehicle Electrics, Electrical Installation Technology, Community Development and Social Work, Journalism and Mass Communication na kothi genyige. September intake nera vienabere. Tosherere Campus Shito, Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue, hakuena railway station roundabout. Thika Road Campus, Ruirokibo, onekana Ogata Rogai Campus. Nabayadhi mone 0721-107701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right. Muziki wewe unaimba, unaenda, una chef shule, unarudi. Ujui muziki inalipa? Sijui muziki inalipa. Sijaambiwa na mtu. So, mimi nasukuma tu. Lakini Godia kaanza kuniintroduce kwa TikTok, Instagram. So, mimi nikapenda sana TikTok. Since nikiingia live TikTok, watu wanani gift. Naona eh, hii ni pesa inaanza kuingia. Mejeza asubuhi mkoro alinipea roa bea fea. Oi guy. Na so moja ya nini? Ya mbosho hivi. Eh, so tatu. Lakini hapa nimeingia live, nimepata dhao. Ai, kwani tena nataka kuwa serious. Eh, live leo, live kesho. Aya. Pesa imeanza kutoka dhao, dhao tano, dhao kumi. Hii time yote ujashikanisha unaweza enda gig. Ah, mimi hata sijui. Sijui mambo. Mimi napiga tu. But do your time. I guess my promoter tu alikuwa anatupimia one rada yetu ni gani. Tuko serious na muziki ama rada. Sasa sisi tunakaa mtu labda tunataka mtoke kesho. So wana pimia rada. Ayo time saa kina au wase wa genge tunu wanapiga tu ma show. So mimi nimeingia TikTok. Naona padena za make 20k. Yeah. 30k. Yeah. Ini ndio inani surprise. Na mina nachukua tu ido na shindwa. Kwani tena hii industry nataka kukaaje? TikTok ni gani na siko najuanga. So mimi nime concentrate sana on TikTok. Jusa nimejua hapa na make do. Ido imeanza kuingia design sasa. Kidogo hii chef tena nataka tena kuwaste time yangu. Kikaranga mandazi. Chef nataka kuwaste time yangu. Nataka kuwaste pesa ya mzazi. Na huku mimi naona pesa inaanza kuingia poa. Mimi nikaanza kumiss classes pole, sijaambia mama. Sasa venye semi sailisha sasa mimi nikasema mimi hiyo shule sirudi. Mimi nimeshakuwa msanii mama. Sasa hii ni last year. Hii ni last year. Ambia mama wewe uliniona kwa TV. Mimi nimekuwa serious sasa na hiki. Sasa mimi hiyo shule. Ambia anti. Asante. Kidogo acha tujaribu. Ikikata mimi niko ready kurudi shule. Mama kubishana sana. Kali cooperate. Kaniambia. Tali cooperate. Mama li cooperate. Kaniambia sawa wewe fanya mambo yako. Mimi nikaingia kwa muziki nikaanza kusukuma. Do inaingia. Nimetoka saka wangware. Nimepata tudo. Oi mo utakumbuka wale vijana wa foreman oi. Wale ni maboys wangu. Unawarusha ka kitu. Hii bado nasikia vibaya walikuwa nacheka. Mina hapa ni wapi? Hey, walikuwa nacheka sana. So mimi nimetoka Ungwaro nimeingia Thika Road sasa. Ingia Roysambu. Nimekomboka nyumba hapo. Kanyumba expensive kuliko kwa mama yangu. Sasa ndo kumuonesha hii kitu ni serious mama. Hii kitu ni serious. Pesa inaingia live nini? Shows kaanza. Mambo show ya kwanza tulilipagwa 15k. So 15k at the time mi kwangu ni do. Yeah, of course. Nyingi sana. Unasikia unaenda Mujego na sasa ni 15k. 15k. One hour. Uko sure. Unalipa hii pesa. Tunapiga. Tuko sure.
Unaweza mimi na compare na eh zile simiti nilibeba. Ah kimjengo. Na hapa si baby kitu. Hata karibu ni bebo, alafu unanilipa. 15k 1 hour. So mimi ni surprise mbaya. So, lakini na adjust, juu bado naongea na wasanii wengine. Wengine wananiambia eh inakuaga hivi na kuaga hivi sio na land. Yes. Mimi na mimi ni quick tu na land haraka. At first sitakataa mimi nilibiwa pesa yes. na wasanii wenzangu. Juu mtu ananiambia yo come show. Mm. Unisindikize kwa hii show. Unipeleke tu mimi nifanye hii show utajulikana. Kumbe sijui mimi ndo nimeitwa show. But yeye ndo alipigiwa simu aniambii. Aniambii mimi ndo naitwa. So yeye anachukua do? Anachukua do. Mimi napiga show, mimi niko innocent, mimi napiga. Mimi as long as mimi ingia kwa club watu wamepiga nduru na feel. Nime gain a new fan. Mimi menanga ya kesho. Fan ndo atanilipa kesho. Yes. But with time ndo nikakuja kujua. Yeah. Promoter kumbe masaa nyingine. Nikikata kuenda hiyo ya huyu wanajam. Sasa nashindwa mbona wanajam. Kama unataka kwa show nipigie mimi personal. Yes. So ndo nikajua importance pia kuweka namba yangu kwa bio. Promoter nifikie direct. Aache kupigia. Broker. So hapo ndo nikaanza kupigiwa simu personally. Aya. Napata, umbe sikuwa nafaa kulipo 15,000. Kwa nafaa nipewe 50K. Ule alikula 35. Nasiwa ameimba. Nasiwa ameimba. Yali kuja kakachini. Haka kunye ile mzinga. Mini kiperform ni maliza napata mzinga iliisha. Lakini simi nikona 15K nasikia poa. Oi maskini. Mina nakununua yangu mbele. So ndo nikajua. Kumbe iyo miezi mbili tatu nimekuwa nikiibiwa doo hivi. Of which, bado na appreciate yo kuibiwa ni melano vitu mbili tatu. True. Hii industry nao nilikuwa mgeni. Mi sijai experience. Kitu kayo. Hata kukana msanii karibu wa niambie. One, two. So, mi nimeibiwa kwa hii industry. Of which, kama kuna mapkami wanakaa, mi nakwambia utaibiwa. Not unless uko rada. Moko na wase wanakufunza hii mambo, wanakupenda legit. True. Watu wanatumiana sana kwa hii industry. Mi nimetumiwa for some time. I believe wasio mekula pisa nyingi sana yangu. True. Jumisi kwa najua. Mm. Nilikuja kujua. Neza lipua na kwa show after 3 months. 3 months TikTok isha fanya 5 million views. My God. So ni kumaanisha mina julika na mbaya. Na kuna mtu tu anakula na kukunyo. Anakula na kukunyo. Tipsijia na lipa. Oh. But me, sijui. Ukisikia background yangu, mi sijui, neza kuwa this big of a deal. Yes. Ati, mi neza smama mahali, watu wapewa 100K. Haiwezi. Haija kuingia. So, ilikuwa, bado nina digest tu pole pole. Yes, the kati, shock, hii ni shock. Kafika mahali ndo promoter niambia, tumelipa hii pesa, kuja. Na shinde hii pesa, mi nilipua 15,000. Kwa nini hii 85 ilienda wapi? Aha. Na nilisimama kwa stage peke yangu. Uh-huh. It makes sense. Uh-huh. Naimba, mina hey, tumina 15K. Yeah. Promoter na hea naigana. Leo mwana kene kwa bata. Mwana kiore wana ragira. Mwana kia wako mkokoteni. Kire kwa wani. Hewe, kambebe kame. So ndo nakuja kujua. Industry bado ni chafu. So ndo nimefunzo. Music business is a dirty business. Yes. Na usipoka rada, watu watatake advantage of you. Watateka advantage ukifurahia. Juwe sasa ndo umeanza kuguza hii pesa kidogo kidogo. Au juu kuna pesa nyingi yuko juu. So misa hai, at this point minajua. Wote yangu. Na mina deal na finance zangu. So hakuna sana niibia. Juwe yo, nililani yo kitu kwa yo experience. Na sasa tumefika hapa maze. Tunasukuma mziki. Bado hatujafika pole pole, pole pole. Sasa turudi wapi? Sasa pole pole tujafika kidogo. Kuna ile patanisha zile ngoma zilikuwa pale kwa YouTube umetoa. Umengoa kwa nini? Sasa zile ngoma nilingoa. Because nilifeel. Nilikwambia ile studio nilikuwa nalipa 2K. 2K. Of which your quality nilikuwa nafanyo ya 2K. Si quality ya UTPCG yenye watu wamejua sana. So, na need kutuwa hizo ngoma kwanza, nizi remake kwa hii quality ya TPCG. Nice. So, sijazi delete. Yes. Nimezi hide tu. Uzi. Ndazi remake tena. Zikuja na quality yangu sasa sahi. Wow. Jumina believe zili kuwa ngoma noma sana. Juna believe msani, especially kiwa upcoming, anakuwa gana nja, na anakuwa gana
anakuwa na sense sana kiwa upcoming. True. Bisi siwezi compare ngoma niliandika day one na ngoma naandika sasa hivi. Yes. Ile day one ilikuwa noma. Nikisikiza sasa hivi najua. Yes. So hizo ngoma nitaziremake tu. Mm-hmm. Alafu zikam. Uzitoe na quality poa. Quality poa. Mm-hmm. Sasa hivi nimejua quality ndio inalipa, si eti mistari ama nini. Mm-hmm. Quality yenyewe unapatia sasa ndio inalipa. Mm-hmm. So ndio maana nilizi hide. Nitazifanya tena with time. Very good. So from then sasa umeanza kuitiwa gigs personally. Tumeanza sasa kupiga big shows. Big shows mazee. All over. My fans ni wengi sasa cha ile show ya shule Tunduru hapa na pale sasa ni Manduru ni show lakini me personally nilikuwa kama mtu mshy sana hata nikiwa pale nilikuwa nimekuwekea hiyo swali juni I went through some posts nikaona hautaki ku engage watu unaingia hivi ukinyamaza unaingia watu wanapiga duru washindwa mwenye anaimba na mwenye anapiga hata gaithi many gaithi ulikuwa mshy nilikuwa mshy deadly sikuwa nimeadjust. Orubio. Sikuwa nimeadjust to the fact that neza simama mbele wa seza omoja nani. Nani upige. Bonge nani imbe. Ili come to naturally, ili bidi nimeadjust. Hey bro, tuko mboka. We, pigia mboka kwa nta lafu shai badaye. So kuingia stage kuchapa angalia ufano muimbie wewe toka stage ujiulize eh nilisimama aje lakini mpaka ushafanya yes sasa umeambia ule acha kulipa fee hii ndio inakulipa yes so lazima ukue serious na true juu ikikosa kulipa bado sijui kama ule atarudi kulipa fee itabidi tena nirudi mje jengo na mimi siwezi taka kurudi kwa ile background ilikuwa hard sana ilikuwa painful nikifikiria sasa hii inaweza kuwa labda ni memory poa but nikiza rudi kwa hiyo situation aja ni mbaya swear ni mbaya niambie aje from jengo to now ati uko na viewer na 5 million 6 million kuna ngoma zingine zenyu unaona karibu mtu aseme kare ngoma you know the shock umehandle aje hiyo shock shikilia alafu sasa babes walianza kukuom juu wale walikuwa wamepita funny thing shikilia Fandema endelea kufurahia na Star Times. Lipia subscription yako ya basic bouquet leo kwa shilingi 750 kwenye aerial decoders upate fun na adventure kwenye kiddie channels. Tazama waigizaji wa kugusa moyo kwenye telenovela za kimataifa. Lipia subscription ya smart bouquet ya shilingi 1199 kwenye satellite decoders kwa soka ya kusisimua ya ligi ya Saudi, Carabao Cup, La Liga na Bundesliga. Muziki, movies, documentaries na lifestyle channels. Download Star Times on app leo kwenye Google Play Store ama Apple Store ili usikose hata dakika ya shows unazopenda. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme. We wafata mno kureizwe kameme kayo kamwege kayo waku. Uge waku na wole waku tukawa mkile na gaza nani. Nigu watu machiri mwetu ni makiria. Netulida kwe wa udu owode kana ona matata kumakulewe. Nego matata maku marubo yu oreo. Tuwalili kutu kila email. feedback@mediamax.co.ke Kayo Kamboige. Kameme Classified. CITC Makongeni Thika, Neo Christian Industrial Training College, ne college yo beto theine wa muthingi wa Ukristiano, na ithomi thagia kothisha artisan, craft, certificate na diplomata, plumbing, mechanical engineering, welding, fashion and design, catering, electrical engineering, ICT, hairdressing and beauty na igenyige. Oho mena short courses star driving, kinyozi na bakery. Fees ito ne hodho na tuena hostels. Intake ya September 2024 no irathi na bere. To share the CITC Thika Makongeni Korigana na St. Mulumba Hospital Thika Vimone 0705-057-428 CITC Thika Education for Life Kameme Classified. Thank you so much. Lake Naivasha Institute, a leading caregiver training college Reumari na Nairobi, Korea, Thedegua na Utawala. Yes, narumena September, October intake ya nursing medical courses at a certified nursing assistant, caregivers, counseling and guidance, or hamwe na korora
akuru mushi kana thibitari mena lecturers na nurses qualified then you are leading hospitals na universities ne manyitana ile kana me hamwe na thibitari le tokorete uko Florida ne Nairobi na Kiabu kuria rutwa mathiaga attachment ngetha makagia na skills makelia Lake Naivasha Institute ni manyitana na Red Cross kuhia rutwa basic life support na first aid training na makaya international certificate recognized worldwide ukogie na skills isi ya mwanya shakia giving career in USA, Canada, Germany, Dubai na wabiria wira waku kana wabiria wira waku wakia giving na counseling school fees ni affordable na maga kuha uniform idosia kwa dekira ukahayo breakfast na uhogadho mithio Germany classes atari marehi mena branches the Degwa Campus Legacy Plaza Kiambu Road Westland Campus Range Kem Towers Mountain View Utawala ne Utawala Campus Kimson Plaza kuligania na Equity Bank Kana City Campus, Stanback House, Moy Avenue. Na abashi ya dhimo, Shalek Naivasha Institute ne 0702-66-5562. Kana 0702-901111. Thank you so much. Todhita wega, togithi nabere na kushaja mukatu na ajoruwa ya kothi mudhenya wa umothi, Kelvin Jega wa mugo, kana Tipsy G, newe joruwa ito ya kothi kumakore mwena waka wangoare. Ku mama wira maria mothe agereire na riu ni woyu the shock manzi kuna god kwa hii dunia amen manzi hakuna situation permanent acha mimi niseme hivi hakuna kitu permanent hata mtu mwenye anasikia me give up usiwai so now handling the shock manzi me I guess hii success yenye niko nayo saa hii ndio inafanyaga na appreciate ile pain nilipitia yes. Na zile struggles nilipitia hizo struggles ndio zinafanya na handle hii success poa juu basically nimeuza ice cream nimetembea siku mzima nikiuza ice cream nimevuruta mkokoteni nikiuza kabe tunanyeshewa kwa barabara na mkokoteni hatuwezi acha kwa barabara ni lazima utoke nayo uko Kikuyu kimbie naye adwe itaka nurudishie mwenyewe akupatie 150 unaona tumefanya mjengo tumeuza chapati tumepika chapati kwa high school tumeuza nyasi tumefanya vitu nyingi you know. Sana mzee na ikifika hii point ya naweza kaa chini niandike muziki yangu niende studio ni record ni shoot video tayari online inanilipa then promoter anite show anipatie pesa fulani na feel hakuna situation permanent. Yes. How do you manage your finances the popularity, you know, the celebrity thing? Mi napeanga credit sana mamangu. Mamangu amenilea poa. Amenilea design ya leo inaweza kuwa hivi, inaweza kuwa mbaya, kesho kuwe poa. Yes. But still leo inaweza kuwa poa, kesho kuwe mbaya. Humility lazima ikuwe 24/7 hata kama uko great aje. Ule msemo wako pale chini yako unaweza muhitaji kesho. Yes. Hiyo ni kitu nimekuja kulan kwa hii life. Ndio maana siwezi onyesha watu kiburi nini. Though at some point watu watafika mahali waseme tu uko na kiburi. Just because hauna time ya kuongea nao daily kupatana nao daily. Especially mimi wase ndio soma nao campus. Wasema gani liwatoka, magro wangu wenye nimelelewa nao wasema liwatoka. Ati ulikuwa msanii ukatutoka. Ambia bro hizo siku nilikuwa idol. Siku hizi siko idol. Yes. Sasa niko interview, nikitoka hapa naenda shughuli nyingine, naenda shughuli nyingine. Omseka alikuwa anataka tupatane na yeye leo, anaona nimemuonesha maringo. Anamwambia bro, uko campus, uko idol. Mimi niko busy, niko shughuli. Yes. So nielewe, sionyeshi maringo. Ni shughuli niko nazo. Yes. Simu zako siwezi receive daily, na receive simu nyingi sana. Yes. Per day. Za gig na kujipanga, na kupumzika. Hivyo. Yeye anaona nikikosa kushika simu yake. Ni mimi niko na maringo. Mimi nalalaga saa 6 asubuhi. So nalalaga hadi kitu saa 8 mchana. So mse akinipigia 6 asubuhi ulikuwa gig. Nilikuwa gig. Yes. Ama nilikuwa studio na record. Wow. So mse akinipigia simu between saa 1 hadi saa 8 nikose kushika na shikaga simu important tu peke yake. Nikose kushika yana na naringa. Wow. Unaona kumbe mimi nachukui time kulala. Kama wewe ndio unipigia uniambie, "Oh nilikuwa nakusalimia." Saa ngapi mzee? Auto na haso. Abu niambie kidogo. Ati kwanza hiyo story hiyo. Haibambi. Abu nifanyie verse tu. Mimi fan wako, napenda ile ngoma yako, hebu niambie ile verse. Kwa simu. Sasa mimi nimelala.
umeenda home 6. Mimi nimeenda 6. Umepiga saa 2. Na shika ni kijembe. Acha nishike hii naweza kuwa tu ni promote. Aki. Hello, Valerie from Kisumu. Inasumbua. Inasumbua sana. Kai. Mavazi maumire botwera idwe tutheke thimoinire uni mathire kugianake. Kugeria mwana wao. Na wanaume hapa wana complain wanasema ati sauti zake sauti zao sasa zinasikikana kama ni kafirimbi. Ni vile wanaongea hata yako. Soprano. Ukiongea na ongea unasikikana. Huu ndio presenter. Ndio guest. Tasumbua. Tasumbua. Ndio anakuambiaje? Wazini masalamu nyingi. Nisaidie. Ndio. Natoa ngoma. Wewe okay, kuna wenye unipataga sasa yenyewe niko na mdomo mzuri. Promoter amechekesha kichele. Namsalimia na muimbia. Oh, promoter akichekesha kichele ni kutuma pesa. Eh. Yeah. Anasaki nipata na mdomo mzuri. Nitaimba. Wow. Oh, hey, unapenda gani? Black chocolate? Ah, wantu unapigia. Unampigia. Shida huwa ananiambia beshte yake. Eh, dipsi aliniambia. Beshte yake atapiga kesho. Apata nimesota. Sasa wagoje unawaimbia after this show. Eh, maze. Sasa, ulikuwa pale saved. Mm. Uli backfire. Maombi umetuambia you pray to date. Daily. Unapiga magoti daily. Daily. Haya, uli backfire ama kuliendaje? Ulianza kukula kamunyue show. Kubalance life. Sielewi. Mambo nyingi, mambo ya kanisa ni mambo nyingi. Lakini yenye kwa hii industry. Sasa uelewi kwa, lakini mimi sijui. Sijui hata lakini uja huko unapenda mi, God. Mimi napenda God, mimi naomba daily. Ni kanisa siendagi. So silangi kaya ni kubackfire. Ni kukosa kuenda tu. Kukosa tu kuenda. Kamunyosho ulianza kupiga. Sherehe unapiga, sherehe tambla. Sherehe tunapiga, tambla tunapiga masa ingine. Lakini sio ukiingia job. Sio nikiingia job. Mm. Job lazima una respect tu. Yes. Yes. Hiyo ndo kitu liangusha sana wengi wa genge tu. Mm. Na wasanii fulani wa urban tu. Mm. Kulewa sana, kutumia madawa sana. Yes. But unafona respect hii job. Mm. Mimi na treating kama mimi ni bank ama mimi ni daktari. Yes, nikienda yes, job yes. Asubuhi. Mm. Lazima ukue sober. Mm-hmm. Hata kama msanii wewe ni boss wako wewe mwenyewe. Mm. Mimi nasemaga mimi na reporting tu. Oh, backsliding sio ku backfire. Oh, guy Victor mtanichapa. Hiyo ni kitu ya kufanya mnitukane. Backsliding okay. Gorada. Backfire. Hey, goyo ile goko. Oh, ni Victor, Vicky sawa backsliding. No dikire dake hono kajoke kweli uko dira menye tugane we hiya wako. All right, ehe. Mimi semaga daily. TPCG. Ni banka. Ni mfanyi kazi wa Kevin Mugo. Yes. Mm-hmm. Anidi kureport daily kwa Kevin Mugo. Kelvin Mugo ni ule soba. Ule soba. Yes. Mbona tipsi ulienda ukiwa tipsi leo? Mm-hmm. Ifai hivo. Yes. Kwa tipsi hata kani kidogo. Kuna masa ingine nayo. Na uu Kevin Mugo ni wewe. Ni mimi sasa. Sasa the real you. Uu ni the real me. Yes. Lakini kuna masa ingine lazima unakuwa tipsi. Kadogo. Ndona handle stage fulani. Kuna stage fulani tu wezi ingia hivi hivi. Unapata mafana, unenda ku, always perform your levy kiwa soba. True. Haita make sense. Watu utawatusi kwa stage. Mwana mnalewa. So lazimu ule. Lazimu ule. Katipsi. Kidogo tu. Mm. Ile tu kuku. Kuku. Uenagize tu. Yes. Hapa na pale. Mm. But siyeti tunakunyonga sana, but tunakunyonga tu. Mm. Babe pale deya. Alikuambia, chao, no chocolate. So, no flowers. Wanakuja ama umeoa sasa at 24? So, the baby girl kutoka ndeya. Alinitoka. Haka ndeya bosi fulani ya konado. O bosi ya kampea ball. Haka muacha. Guys. Chadiacha, where am I laughing? So, the girl, mina patana nae tao. So, sasa hii TikTok imeshika. Nini? Nae tao la chinde. Baby girl. So, the time alinitoka, akaende ya ubosi, kuna time tushai patana nae katikati ya, wakiwa na date na ubosi. Alikuwa poa, alikuwa na glow. Hata nikafurahia. Nilimuona tu nikasema, afadhali hivyo uliniacha. Juu wewe na ulikuwa unateseka. Juu mjengo nayo haitukua. Sasa umewekwa poa na glow na kafiti. But time unapata naye tao tena nashindwa tena unataka kunikumbusha ile mjengo yangu. Unakaa sijui aje. Uko na mtoto, umeshatokwa.
Sasa nikashindwa nikumhurumia ama nikufanya nini. Mimi nikasema tu acha nimsahau tu juu. Hata nikimhurumia itafanya nini? Itafanya nini? Alinitoka. Sasa uko umeoa? Jaoa. Ego unakata haraka. You're dating? I'm not dating. Espase. I'm not dating. Mi niko tu poa. Mumuhumu. Mambo yangu ni ngumu sana. Ngoja. You're not dating? I'm not dating. You're not married? I'm not married. But uko tu? Mimi niko area. Napiga tu muziki. Muziki ndo wife wangu. For now. Focus kidogo. Lakini mabebi hivi weekend 1-2-1-2. Wako wengi. Hata ukiangalia hapo kwa ile live yenu tu wako. Oh, wanakuambia wanaona baby. Mama hapo. Kuna demu wangu tu hapo ndani, lakini si kai. Si manzi yangu. Umemwambia hivyo? Namwambia. Sikuizi nasikia Gen Z wanaambiana ukweli. Inafaa. Unamwambia ni kusaidiana tu town. Simple tu. Mimi nasema kusaidiana. But mimi sina manzi. Lakini kuna wanakuona huko online. Wananionanga. Wanakuja kwako. Kujangi kwangu. Lakini uko na mtu anapitia. Kama ushaikuja kwangu sema, hakuna mtu ashaikuja kwangu. What are you saying? Mimi kwangu ni private. Ai. Serious. Ni wewe uende kwao? Sasa siendagi kwa wenyewe. Kwa wenyewe sana ni risky. Yobo tale hagatiana. Unacheza ya B&B once in a while. Bale Roisambu, yendo area. Roisambu. Yendo mtaa. Munaingia Roisambu, unarudi sasa kwa Digos, kwa nyumba yako. Unarudi sehemu yangu sasa. Muhimu sana. Oh, mtu asikuje akatalilie huku kwako. Inaweza sumbua. Inaweza sumbua sana juu. Yaani mimi sipendi drama. For sure. Mimi sipendi drama. Sasa mimi yani mimi usani. Why are you afraid of dating? I'm not afraid of dating. Utaki drama. I've just not got the right person to date. Oh, kumbe hata wao wanakuona no, ni mikora tu. Naweza nao wako na story nyingi. Wao wanapenda wasanii. Say that again. Wanataka kuibua black chocolate. Mtu sana nakama ananiambia nanitaka. Sijakataa. Mimi pia wewe ni mrembo na kutaka. Sawa. Lakini kwa nini nikienda choo hivi ushacheka na godi tena, ushacheka na spoiler. Wewe unataka aje kwa hii maisha? Chagua mtu mmoja. Anataka wote ige. Ya juu nyinyi mnapiga makorabu. Sisi tunashinda pamoja. Sisi ndio kitu natu protectingi sana. Sisi kushinda pamoja inafanya gani unajua mtu anapenda wasanii na mtu anakupenda. Kuna mtu ananipenda juu mimi niko na followers. Niko na numbers. Wanaitisha M-Pesa. Mimi na spare nangi. Roho safi na kama ushaikula sema. Roho safi, mimi ni stingy deadly. Uwezi toka kwa mjengo uweze kutumia wasichana pesa hapa. Labda ukuje ume chakula yangu, siwezi kubahia yako. Kasumbua. Awa mkono tukule hii. Kula hii yangu. Simple. Na unajua kupika. Mimi najua kupika deadly. Sio ati kuja tukule. Kuja tukule, ama nikupikie. Simple. Hakuna M-Pesa, fair. Tasumbo ile life mimi nimekula kusema ukweli. Oi ma. Haiwezi ruhusu. Haiwezi ruhusu. Yes. Kuna time hata ilifika. Nikipatana na demu kwa club nini tume vibe. Kesho umenitisha dhao. Dhao. Hata nitumie mama. Wow. Ukiitisha hivi natumia mama yangu akwambia sina. Wow. Yeah. Oh, mkitoka kwa club anaitisha dhao? Yes, anataka dhao ya fair. Uba, niambie wewe nilikwambia ukame. Sio ulinifuata. Jibambe. Roisambu. Yeah, jibambe. Taka kulipo kufuata mtu. Taking notes. Asikia, tunataka kulipo kufuata mtu. Gen Z. Noru mwanoshi yo story yo yake re. Elavye ginya vai nyanya re. Yes. Osho kere mwano fatiko denorea ginya komu nye kifara. Akiedagia. Na kutuwa mboko soke ura mwetia 1000 na niweko ruga spaghetti boronye na nigodha wamena shukuru. Akule hegrine kumumadhuza. Ati hakuna kuleta mtu kwako? Hakuna kuleta mtu area. Tuingia masehemu Roisa? Roisambu, tupatane klabu sawa ni nini, but kwangu
No goes on, maze. No goes on, no goes on. Kwangu ni kwangu. In fact, kwangu kiwa na mtu na feel funny. Ni nini huku kuna kai hivi leo? Mbona? Ati leo anakupenda wewe kesho godi. Maze, sisi kwanza sisi tume experience hiyo kitu. Mara nyingi hata karibu tunakosana. Njoo wasichana. Ndio maana mimi sipendi kuyeka kwa akili sana madem. Ni wabaya na ni wazuri. Tumekosana na wasanii mbaya. Juu sasa mimi nimekuja na dem. Oh, dem ni fano wa spoiler, dem ni fano wa godi. Amewapata wote. Sana shindo. Kidogo kidogo wameingia mazehemu. Unajua ile sawa, nimekaa na yeye piga picha na godi alafu rudi ka hapa. Yes. Wewe umekaa huko. Unaniongelesha kutoka huko. Unakaa manzi ya godi. Alafu nataka nikupeleke kwangu. Hapa anaingia mazehemu roizabu. Nimekubali. Mimi nawaacha tu hapa na godi na ingia sehemu yangu. Alala. Anapigwa picha na anakaa pale. Anakaa chini. Hiyo ndo shida. Na anataka 1000. Anataka 1000 ya pesa. Aje. Namuuliza kwani kwenye ni wapi? Huko kwenye unaenda na 1000. Hey. Wa. Wezi Kenya juero iga nigothukire guko. But I guess. Kuna unaona ile story ule demo wangu wa kitambo ule wa pale ende ya ule. Ne ule mwenye alikutema. Ule demo nilijaribu sana nikama spoil na ile mia yangu nne. Nikampea pia tu vitu, tu biscuit tu nini. Lollipop. Alafu aku appreciate. Eh. Sasa mimi nikiimagine ile struggle na struggle siku mzima nikikupatia hii 100 nibaki na 300. Alafu unakosa ku appreciate. Yes. I guess hiyo kitu ilini break sana. Ilini break sana roho yangu. Nikaamua mimi peke yangu naweza appreciate pesa yangu ile najua kwenye imetoka. Just because mtu anaona mimi ni msanii amesikia fununu tips yana lipangwa 100k. Hizi ni nyema 30k, hizi ni nyema 20k. Wapi? Hata dhao. Venye nilikuwa na struggle na hiyo 400 yangu na inaniweka na survive. Same way nikiona hii 100k yangu. Unajua the more una grow financially, the more shida zako zina grow. Yes. So shida yangu ya 400 si ati ndo napitia saa hii. Niko na shida za 100k. Yes. So nikikwambia sina pesa, sina pesa. Hata dhao. Niko na shida. Na usikuje kwangu. Mingi sana. Usikuje kwangu kwanza. Hata usikuje kwangu tu yani. Hey! Turare habiru. Toine. Noto tana ina netogoka na toheo one word. Actually, before tufunge, utatupatia just a word for the youths. What you've gone through, watu wajitume, mtu wache kusema kuna job, gava, all kwa kwa mjengo. You know, you're there because you've tried. Nasijui, utamaliza yo chefing ama utajifunzia nyumbani for now? Ndamaliza tu, ndamaliza. Ndamaliza, yeah. Because you love it. Napenda sana. Utambia upcoming artist nini mtu wako pale wa youth wenyewe na kusikiza majenzi. Mimi nasema tu watu wajitume, watu waeke power. Naamini hakuna situation inakuwa permanent. Wow. Situations zina change nyingi. Mimi nimepitia the hardest life you can ever imagine, maze. Naambia watu history hata waaminingi. Watu wanasema go tips ulikaa ukaimba ukapenya. Maze nimepitia hustle, nime struggle. Inaweza kuwa ni miaka kidogo, miaka 4, lakini ni nyingi. Yes. I swear miaka 4 imepita more than 1300 days. Una imagine every single day una hustle, una hustle, una hustle. Hata hii blessing kifa hapa, mimi na feel na deserve hiyo blessing. Nilivumilia struggle yangu. Nikakubali, God amesema tupitie hii, tutapitia. But tunaamini ya pale mbele, niko bright. Yes. Na nikaeka Mungu mbele, nikaombea hii siku. Yes. So, shida hata ikuwagi mwenyako. Shida hata si mwenyako pale chini. Anataka kufika hapa kwenye niko. Shida ni mwenyako hapa kwenye niko. Huo ndo mimi napenda kuongelesha sana. Inafika gamali hata mimi nilipitia hiyo kitu. Umeomba sana ukiwa chini. Yes. Ukariziwa kidogo. Ukasahau. Ni maombi imekufikisha hapo. Yes. Na God ndo amekufikisha hapo. Ukaacha kuomba. Then kesho ukikuja usote. Unasema una life God. Ni up and down. Life si up and down. Ilifika mahali ukaacha maombi. Yes. Hiyo maombi ndio imekufikisha mahali umefika na hiyo maombi ndio itakupeleka the next level. Wow. So hata ukifika mahali una feel sawa niko poa na kula daily na kula 6 meals a day, yes. 6 chapatis a day, 6 meals a day. Endelea kuomba tafadhali. Yes. Mungu atasahau. Wow. Maombi ndio inatusukuma daily. Yes.
omba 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 hiyo tu. Eh. Unaweza piga mboka upige mboka lakini kama uombi. Yes. Utakaa hapo tuko hiyo mjengo. Wow. Eh. Na do na dhikarira igati atishi ni ciana cira cirorora fara. Na no iwara kwera urahoya we mjengo na wakinya hario ugatigana na Jesu. Mimi nime experience hiyo kitu mara ilifika mahali nikaacha kuomba. Lakini nikakuja si, nashukuru Mungu ikofika situation ya kurudi chini ndo nika realize but nime realize hata I guess mimi nimekuwa nikitembea niko na team kubwa sana inaitwa team tips wasionyana wananifanyia kazi na nimekuwa nikitembea kwao kwao kwa nyumba naona situation zao inanikumbusha sana kwenye nimetoka. Wow. So una feel unawavuruta sasa unawavuruta na nikiwaona hata hivyo hata wao kwenye wamefika hiyo ni blessing ya yes. God kufika mahali unaweza waka na TPCG bado ni blessing unaona. So wanani encourage sana na feel na kari watu wengi sana si mimi peke yangu na mama yangu na sister yangu na brother yangu na kari baden ya wase wengi sana na kari baden ya umse uko na PA niko na PA niko na manager niko na madansa niko na producer wangu. Dancers ni wangapi? Niko na dancer wanne. Uko na producer? Na producer wangu niko na hata my co-artist yes. Wenye akiona shida naweza pigia simu tips jinsi hii hapa na pale. So hiyo ni burden yote nimekari. Lazima uombe. Upie akiwa amekaa hapa mamake anajua ananifanyia kazi. Yes. Mamake ni mtu naongea naye kila siku. Akiona shida namwambia nipigie simu kama mtoto wako ana hiyo. Wow. Nipigie simu. Sitapatia mtoto wako pesa yangu nimwambie saidia mamako. Acha mamako anipigie simu. To relate na mamako at a personal level. Wow. Wewe nakulipa pesa yako. Yes. Hivyo ndo mimi. Your friends to you're a friend to your parents bas, workers. Hivyo ndo inafaa. Wow. So na feel hiyo burden ni kitu kubwa sana. Ndio maana nikisema naheshimu sana pesa yangu. Si ati naikula peke yangu. Unaona? Na watu wengi walai kwa watu wengi. Yes. Do it make sense me naenda club natoka na msichana leo nampatia dhao 10. Na watu wako wanasafa. Watu wangu wanasafa hapa. Hata wakiniangalia mimi kama dosi wao. Haita make sense. Wow. Unaona? Na sio na sio mtu afurahi. Haizi nifanyia kazi venye. Vizuri. Yes. Na mimi chenye nataka nifanyiwe kazi poa, jumii nafanya kazi poa. Yes. Na hiyo kazi poa ndio itafanya tuende next level. Wow. Simple. Wow. Point taken. Tio dia ga haukira funa dance wako hia na kafukuzwi. Imagine. Imagine. He, tore habirush igere. Ida to tupate namba ya niko kwa bio ya kazi sio ati mpige mseme hebu niambie na ile wivo mlikuwa na muso huko studio 07 oi sio chiko tu kwa bio tabadhali tabadhali normally Liliana nikapatiana hiyo namba haikunyamaza sikulala wiki mbili tabadhali tu kama unataka namba yangu chukua kwa bio chukua kwa bio Adi. Yeye tasumbua. Hata nikwambie. Watu wenye yuko online ndo wengi kuliko wenye wako online. I swear nilikuja ku note after nimepeana namba hii. Walikuwa ukichukua anasema nini? Simu zinaingia 3-3 hadi screen inajigawanisha hii. Wanasema nini ukichukua? Hello nilikusikia. Kameme. Nikachukua namba yako nilikuwa nataka kusalimia. Nakata nyingine next. Namwambia nishasalimiwa na huyo wa mbele. Niambie nyingine. Niambie nyingine. Acha nilipe hii bill. Then we dance. Lazima to finish kumalo. Acha umeni train. Do you dance yourself? Najaribingi. Kidogo. Kidogo tu. For business. We love to share our culture and the one language that unites us all. One that helps us start the day and keeps us going. Brookside Dairy Best is part of every celebration and offers a warm welcome to every home. Karibuni chai. Na hii ni lugha ambayo kila Mkenya anaelewa. The more the milk, the better the chai. Chai kweli in a Brookside Dairy Best. Chai kweli. Nibs Technical College. A great philosopher oigiri atiriri, our greatest glory is not never in falling, but in rising every time we fall. We murutuo, waku ire goro, todo waku waka kuigira university. Goko Nibs Technical College, ulina opportunity, yako rise up again. Join us in our September intake, coordinator,
Journalism and Mass Communication, Electrical and Electronics Engineering, Catering and Hotel Management, International Tours and Travel, na kovige nyigi. September intake nera vienabere. Toshere de campus shito. Nabaya dimone 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kanitha wa Aba Faith ni wawetia kesha nene gatano kwa haka mweri idha dhatu. Ilegako kanitha ini wa ohane Kayole Central Mugendi Stage. Kikosho igatogune dugate agai neo Alexander John Demtume. Kesha eno ni eka memere kio imwe kwa imwe dhini wa Kameme FM na Kameme TV. Kwa beria dha ili shia huwa. Kameme, Kayo Kameme, Kayo Kameme. Webo Ruwaidhariri Okereherwa ne Juicy Fruit Webo Ruwaidhariri Wareherwa ne Juicy Fruit Wehariri ya kuigwa tunes ili ya jaga mono na mushamu muwega wa Juicy Fruit Juicy Fruit Neo jira jaga makiria ya kuwabiriri ya mudhanya waku Giri ya Juicy Fruit o mothe Otuma mahida mothe ma mudhanya waku makro mare Juicy Hihi wane ririria Wakagu waku we Urutaka wira Nairobi Na matora baria marigishirie Don't worry Usijali Tazi kereria Top care lands Kenya Tuina mugunda wedage kafote Kuma Nairobi town Along Kangundo road Mugundoyo One kilomita idato Kuma ramine Mae namone kwa wige Todo Tukwe jaire bohol Woku mugundaini Zogora na guo, woko top care. Tutina geti ya ginyagia 395,000 only. Eni, doiga 395,000 only. Tutigrede, we, newe guatera buroti. Ohoro muwega niate, mbogo doi wa bukna giri igamare muwe. Turagwe tekiria guaka hau hau. Woikarage mbogo doi niyoyo, ishoige, tole kane. Twaitu aroleu, oto sherere. Rueiro Town, Greek Towers, First Floor. Kana, oto horea dibonaba. 0708-000-999. Oregi, 0708-000-999. Top care. Nemo shia waku mwe hokeku. Wa waigithia. Kameme Classifieds. Kentank ne itagire tabore kaneta furori mugima ta itagi na bemwe itagiria Kentank na dage kiroke igoro na lithoda keto na full grade virgin material magitumina technology ya kireu gutigira itagiria kuria Kentank nori ikare makiria mami ya kamiro gweta tu gura itagiria Kentank umuthi kumahadwe oyo the hakuhe nawe kanogure online kuhetokira www.containers.co.ke Ohoro makiria hura 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ogeda kwa batera wajoreine, wegi ritanya na Kameme Kayoka Muige. Vimo shito ne 020-312-110 kana 0707-670977. Ne zai nyanya, na dage kainya. Mazao kemenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS Magego itira graduation yao ya kanana Friday tariki mirogo ere mweli otore Korea Blue Post Hotel Thika Mugeni wage teo ni Professor Isaiah Wakindiki Vice Chancellor KCA University Magekugu ilo hota ni owaru tuwaya Ni maranerera October intake Thini wako the Guranisha Diploma Certificate in Artisan Catering, ICT, Secretario, Business, Journalism, Motor Vehicle, Electrical, Plumbing, Fashion, Cosmetology, CPA, Short Courses, Driving na igenyige Ukawe ya dekithia campus ini shio Theka Superhighway na niogodho midhio computers, marketing, foreign languages atare marehi na guaranteed attachment Dimo name 0715-06-7272 kana 0793-684897 Thika Institute of Business Studies, a highway to future success